Sante kwa waminifu wake, sante kwa ajili ya uwepo wake. Sante, sante, sante watumishi wa Bwana. Yesu ya mzigo wa kuendelea kuomba kwa ajili ya watumishi wa Mungu, tafadhali endelea kuomba kwa ajili yao. Baba Askofu, nikukaribisha uage watu wako, najua ulikuwa na ratiba nyingine. Karibu sana. Bwana asifiwe. Basi, nichukue nafasi hii kushukuru tena kwa mara nyingine Father Thomas Mwaela na mkurugenzi wetu wa ujilisti katika diocese. Lakini pia nitambue uwepo wa mwenyekiti wa fellowship diocese ndugu yetu Oliver pamoja na katibu Monica. Mungu awabariki sana. Zile fellowship zetu za kila mwezi, mwisho wa mwezi, muda si mrefu zitarudi tu. Tuendelee kuombea hayo yaweze kufanyika. Lakini nishukuru pia kwa maombi ambayo nimeweza kuyapokea mimi mwenyewe binafsi, lakini pia na kwa niaba ya makuhani wenzangu wote ambao tunatumika katika madhabahu pasipo kujali utofauti wa madhehebu yetu. Mara nyingine mnaweza mkaona kana kwamba hatufanyi vizuri, tunakosea na mengine mengi, lakini kama nilivyosema, nguvu ya Mungu kupitia neno, lakini pia nasukumwa na maombi, nalo uwezo ya kuyafanya mambo yote yakafanyika inavyopaswa kuweza kuwa. Kama kuna zawadi kubwa ambayo binafsi naihitaji ni kuniombea. Nikuniombea. Ninazungumza hayo kwa sababu ninajua vita ambazo tunazipitia, lakini sisi tuna matumaini katika neno kwamba tunajipa moyo katika yeye aliyeushinda ulimwengu. Father Mwaela amezungumza kwamba kuna nyakati ambazo pengine ndani ya makanisa wana maombi walikuwa wanafungiwa nje. Niseme tu katika uaskofu wangu hakuna mwanamaombi atakayefungiwa nje katika jina la Yesu. Sana sana atakayezuia maombi yeye ndio atakayefungiwa nje. Ingawa hiyo haiondoi kufanya mambo yote kwa uzuri na kwa utaratibu, kwa kuheshimu misingi na kanuni za kanisa ambazo zipo. Na huwa nawaambia watu mimi mwenyewe ni zao la maombi. Kwa siwezi kudharau hata siku moja maombi. Na ukiona makongamano kama haya yanafanyika, nataka niseme huwezi kuona katika jinsi ya mwili, lakini katika ulimwengu wa roho manake kanisa linapona. Kuna madhabahu zinapinduliwa, kuna vitu vingi vinabadilika. Na usione uamsho mkubwa ambao umefanyika katika maeneo mbalimbali. Ni watu wachache walioamua kuchukua commitment ya kweli ya kutafuta uso wa Mungu, na Mungu akaweza kuleta uamsho ulio mkubwa na mengi akaweza kwenda sawa sawa. Kwa hiyo ni wazidi kuwasihi kwamba si kwa kongamano hili, tukina makongamano mengine yatakayofanyika, kama kiongozi wa diocese mimi nimetoa ruhusa makongamano hayo yafanyike, na ndio maana uwepo wangu mahali hapa unaashiria hivyo. Kwa hiyo atakayepinga aje apingane na mimi kwanza. Hiyo ndio maana yake. Kwa hiyo niombe tu moto huu uendelee, na kwa sababu wewe ndio mkurugenzi wa uinjilisti, basi nimeyakabidhi haya katika mikono yako, kazi hizi zifanyike na utukufu wa Mungu uweze kuonekana katika kanisa la Mungu. Niwashukuru tena kwa mara nyingine watumishi ambao umetumika katika ngazi mbalimbali mbali, katika ambapo umekupa mahali hapa. Nilikuwa naangalia jana somo la ndugu yangu kuhusu kuzaa. Kuzaa. Sasa leo nikiwa kwenye msiba, kwenye ibada ya kumbukumbu kule Kingongo asubuhi, nikamwambia maneno haya na maneno niliona mahali pengine, kwamba katika dunia vifo vinatokea kwa sababu mbili. Yaani kuna mtu amekufa, kuna mtu mmoja akasema hivi, kwa sababu hizi mbili. Aidha huyo mtu Mungu anaamua kumchukua kwa sababu ametimiza kusudi alilokuwa amemtuma kulifanya. Kwa hiyo Mungu anaona kwamba Sostenes ametimiza kusudi, ngoja nimuite aje aishi na mimi, karibu mwanangu katika raha na uzima milele. Lakini kifo cha mwingine Mungu kinatokezea sio kwa sababu ametimiza kusudi, lakini Mungu anaamua kumchukua kwa sababu huyo mtu yuko duniani hajui kusudi, hana mpango wa kulitimiza ilo kusudi,
anawazuia wengine kutimiza makusudi. Kwa hiyo Mungu anasema, ah, ngoja isiwe tabu, ngoja nimchukue nimuhifadhi huko. Tamani kuitwa na Bwana ukiwa umetimiza kusudi. Kwa hiyo utakapoondoka katika kongamano hili, nitafute kusudi la Mungu, tembea katika hilo, nitakuwa baraka katika maisha yako. Mungu atubariki sana. Piga makofi na vigelegele vingi kwake tena kwa utukufu wa Bwana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi niombe ni mwinue mtumishi wa Mungu Tito Mpese, Mpesa. Jina lake ni kama linaendana na Mpesa. Basi karibu mtumishi. Haleluya. Amen. Haleluya. Hebu mpigie Yesu makofi ya nguvu tena. Ongeza makofi ya nguvu tena katika jina la Yesu. Haleluya. Nizungumze maneno machache ya yanayotuingiza kwenye eneo la maombi ya watu wenye udhaifu mbalimbali. Tumeelezwa habari ya neno. Na nafikiri sihitaji kurudia sana kwa habari ya neno. Lakini ninachotaka kusema ni hiki, kwamba uponyaji ulikwisha kuachiliwa zamani kwa ajili yako, lakini umefichwa katika neno. Unahitaji kuliamini neno la uponyaji, na neno la uponyaji litakuzalia uponyaji. Haleluya. Mnisikia nilichokisema? Mnisikia nilichokisema? Naomba nirudie, kuna watu hawajanisikia. Nisikilize vizuri. Nimesema hivi, uponyaji kwa ajili yako Mungu alikwisha kuachilia tangu zamani kwa kulituma neno lake. Kwa kupigwa kwake tumepona. Akuponya magonjwa yako yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hilo neno, akuponya magonjwa yako yote, tayari ndani yake kuna uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Unachohitaji ni kuliamini neno hilo. Na baada ya kuliamini hilo neno, hilo neno linakuzalia uponyaji. Kwa nini unahitaji kuliamini? Kwa sababu kwa imani yote yanawezekana. Haleluya. Kwa hiyo sitaji uniambie ugonjwa wangu ni wa aina fulani hauponagi. Hilo neno kwenye eneo la mtu ambaye ameamini neno la uponyaji hakuna. Naomba nirudie tena. Sitaji nisikie kuna mtu anasema aliwahi kuambiwa na madaktari kwamba ugonjwa huu hautapona, kwa sababu kwa imani yote yanawezekana. Sema yote yanawezekana. Sema yote yanawezekana. Na kingine ambacho kipo ni kwamba neno la uponyaji ni sauti ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ugonjwa utatii, utasikia, utapokea kila ambacho maelekezo ya neno limesema. Amen. Amen. Sasa mmenielewa? Mmenielewa? Nimesema hivi, mmenielewa? Mmenielewa? Wangapi wamenielewa? Mmenielewa eh? Nataka unielewe tutungi. Yes, naona tayari kuna mtu hapa anaponywa mguu wake wa kushoto. Rabo satarama kailamandu. Leko sataraba. Kuna mtu anasumbuliwa na mguu wake wa kushoto. Chini ya goti, chini ya goti, karibu na unyayo. Chini ya goti, karibu na unyayo. Hebu simama, simama huyo mtu. Chini ya goti, karibu na unyayo. Yes. Yes, sogea upokee muujiza wako. Rabo sataraba kanda na mosai. Inua mikono juu, inua mikono juu, inua mikono juu hapo hapo. Inua mikono. Yes, yes. Roho Mtakatifu asante. Asante, asante. Ameamini. Ameamini. Pokea muujiza wako, pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Ndio, wewe roho ya kuzimu uliyejificha kwenye ugonjwa, uliyekaa kwenye mguu wa kushoto, toka. Yes, toka. Yes, toka. Yes, toka. Yes, toka. Naachilia damu ya Yesu Kristo. Naachilia damu ya Yesu Kristo. Naachilia damu ya Yesu Kristo. Ndio, tayari, pokea uponyaji wako. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Yes. Na watu wote ambao wanasumbuliwa na chochote, unasumbuliwa na ugonjwa wowote, naomba usimame. Naomba usimame. Naomba simama. We tayari, angalia, angalia kama kuna ugonjwa. Upo? Amna? Tayari umekwisha pona. Bwana asifiwe sana. Naomba tusogee hapa.
Naomba usoge hapa wale unahitaji uponyaji. Usi upime ugonjwa wako na Mungu. Usipime ugonjwa wako na Mungu. Sogea tu mbele kabisa. Mungu ni mkuu kuliko ugonjwa wako. Mungu ni mkuu hata kama umeambiwa nini, madaktari wamesema nini. Mungu ni mkuu kuliko taarifa hiyo. Mungu ni mkuu kuliko huo ugonjwa. Unachohitaji ni kuwa na neno. Na hilo neno linakuzalia uponyaji katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Wala unahitaji kutoka kwangu, unahitaji kutoka kwenye neno. Unahitaji kuliamini hilo neno, haraka linakuzalia muujiza. Kuna mtu ambaye anasumbuliwa na kichomi upande wa kulia. Upande wa kulia, nyosha mkono juu. Ninasikia taarifa hiyo, Roho Mtakatifu. Ina mkono juu zaidi, Roho Mtakatifu, asante. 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 Asante Roho Mtakatifu. Asante. Endelea kuinua tu mkono. Kuna kitu kinafanyika. Endelea kuinua mkono wewe ambaye unasumbuliwa na kichomi upande wa kulia. Ndio, Roho Mtakatifu, asante. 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 Asante Roho Mtakatifu. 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 Asante Roho Mtakatifu kwa uponyaji. Hivyo vichomi vinaondoka, ugonjwa kwenye mbavu za kulia unaondoka kwa damu ya Yesu Kristo. Namo lioko, walioko nyuma wasimame. Lioko hapo naweza kuweka mkono mmoja panapo kusumbua. Kama ni zaidi ya mmoja, weka kichwani. Kama ni zaidi ya mmoja, sehemu moja, weka mkono kichwani. Siogope, Yesu yupo kazini. Siogope, Yesu yupo kazini. Ifuatishe maneno haya. Sema damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Inisafishe. Initakase. Bwana Yesu, ninatubu kila dhambi ambayo imefungua mlango wa ugonjwa huu. Ninatubu kila dhambi iliyofungua mlango wa ugonjwa huu. Ninatubu kila dhambi. Ninatubu kila dhambi iliyofungua mlango wa ugonjwa huu. Maana imeandikwa akusamee dhambi zako zote na akuponya magonjwa yako yote. Magonjwa yako yote. Bwana Yesu, ninaomba toba. Ninaomba toba. Ninaomba toba. Ninaomba toba. Ninaomba toba. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu inifungue. Damu ya Yesu inifungue. Damu ya Yesu inifungue. Damu ya Yesu inifungue. Damu ya Yesu. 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 Damu ya Yesu iondoe ugonjwa ndani yangu. Damu ya Yesu iondoe ugonjwa ndani yangu kwa damu ya Yesu. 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 Endelea kuita damu ya Yesu. Endelea kuita damu ya Yesu. Endelea, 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 tayari. Kuna watu wanaponywa. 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 We pepo ulioleta ugonjwa, pigwa kwa jina la Yesu. We pepo, we pepo, roho ya kuzimu kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka. Naachilia moto, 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 naachilia moto. Kila roho, kila roho, kila roho iliyobeba ugonjwa, toka, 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 toka kwenye miguu, toka kwenye kichwa, toka kwenye tumbo, toka kwenye mikono, toka kwenye damu, kwa damu ya Yesu Kristo. Naachilia moto, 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 ndio naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Endea komba, endea komba, huko nyuma, endea komba, endea komba. Yes, na usungumie Roho Mtakatifu, endea komba,
Endakom robo satara bayanda. Rikorobo satara mandrobose. Rikorobo satara mandrobose. Paya. Paya. Robo satara mand. Aya toka toka toka. Achi achi mshake. Toka kwa namesi kiso. Naachilia moto. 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 Paya. Naachilia moto. Yes. Naachilia moto. Naachilia moto. Achilia. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Yes. Naachilia moto. Paya. Naachilia moto leo. Naachilia moto leo. Naachilia moto leo. Achia miguu yake. Toka kwenye miguu. Toka kwenye miguu. Toka kwenye miguu. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Ndio achilia. Achia kwa jina Yesu. Toka. Toka. Toka kwenye miguu. Toka kwenye miguu. Toka kwenye miguu. Kwa jina Yesu. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Fire. Yes. Fukuka kwa damu ya Yesu. Fire. Yes. Fire. Inakomba, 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 inakonnect imani yako. Huu ni muujiza wa kudumu, huu ni muujiza wa kudumu. Yesu aponye nusu nusu. Ndio, inakomba. Yes. Fire. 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 Yes, achilia, achilia. Fire. Achilia moto. Fire. Yes, achilia moto. Achilia moto. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Nguvu za giza, toka! Nguvu za giza, toka! Kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia moto, naachilia moto. Yesu naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Fire! Acha mashaka, acha mashaka. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Haya toka wewe. Ndio. Fire! Kwa jina la Yesu. Meleta ugonjwa kwenye mwili wake. Naachilia moto, naachilia moto kwa jina la Yesu. Endea kuomba, endea kuomba, endea kuomba, endea kuomba. Endea kuomba, endea kuomba, endea kuomba. Nguvu za Roho Mtakatifu ziko hapa. Nguvu za Roho Mtakatifu ziko hapa. Pokea uponyaji kwa damu ya Yesu. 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 Ndio, pokea uponyaji kwa damu ya Yesu. Hizo nywele mlizochukua kwa jina la Yesu. Fire. Rabo sataraman robose, rikarabo sataraman robose, fire. Rabo sataraman robose, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu. Fire, achia kwa damu ya Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Yes, naachilia moto, naachilia moto. Fire, nguvu za giza, toka. Naachilia moto, naachilia moto. Yes, naachilia moto. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, ndio. Pokea uponyaji, ndio. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Fire! Rabo sataramandu, roko sakarabayanda. Fire! Rabo sataramandu robose. Ninaachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Moto lao, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao. Fire! Rabo sataramandu, fire. Rako sakarabayanda. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Aya toka, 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 toka. Pigwa kwa moto, pigwa kwa moto kwa jina la Yesu Kristo. Aya magonjwa yote, naachilia damu ya Yesu, damu ya moto, damu ya Yesu, damu ya uponyaji, damu ya Yesu, damu ya moto, damu ya uponyaji. Ndio, damu ya uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kwa jina la Yesu. Naachilia moto, ndio, naachilia moto, ndio, ndio magonjwa. Toka kwa jina la Yesu. Toka ndani yake, ndio ugonjwa. Toka, naachilia moto. Toka, achia kwa damu ya Yesu. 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 Ndio naachilia uzima. Endea kujikagua. Yesu amefanya, endea kujikagua. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Yesu naachilia moto. Damu ya Yesu Kristo, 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 damu ya uponyaji, damu ya uponyaji. Ndio. Fire! Rabo sataraba kandorobose. Damu ya uponyaji, damu ya uponyaji, damu ya uponyaji, damu ya Yesu Kristo, damu ya uponyaji. Ndio. Damu ya Yesu Kristo, damu ya uponyaji. Ndio. Magonjwa ya kuzimu, achie watu hawa. Achia watu hawa, achia watu hawa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia moto, moto Roho Mtakatifu, moto Roho Mtakatifu. Ndio, naachilia moto Roho Mtakatifu, naachilia moto Roho Mtakatifu, naachilia moto Roho Mtakatifu, naachilia moto Roho Mtakatifu. Ndio, naachilia moto Roho Mtakatifu. Fire! Fire! Achia! Fire! Atoka, achia! Naachilia moto. Fire!
Achia kwa damu ya Yesu Kristo. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Yes, naachilia moto. Fire. Rabo satana mandu. Fire. Liko robo satana mandu robose. Yes, naachilia moto kwa jina la Yesu Kristo. Rabo satana bakandu. Naachilia moto uponyaji. Moto uponyaji. Pokea uzima kwa jina la Yesu. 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 Rabo satarabakandu. Rikorobo satalamandu. Pokea uzima kwa jina la Yesu ndio. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Fire. Yes. Fire. Roho ya ugonjo toka. Toka. Toka chia. Toka chia. Yes. Mfumo wake wa damu kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inatengeneza kwa upya. Mfumo wake wa damu kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo nakataa kukauka kwa damu kwenye mwili. Nakataa kuanzia leo. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Majini mapepo yanayokunywa damu yake kwa jina la Yesu kuanzia leo. Fire! Rabo satanamandi. Fire! Kwa rabo sayamandi. Fire! Damu itakuwa kwenye kiwango chake kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Haitakauka tena kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo na zote hai. Amen. Rabo satarabakarabasaida, liko robo santaramandorobose, inaachilia uponyaji katika damu ya Yesu. Nguvu zako zipite kwa jina la Yesu Kristo na hai na kuondoa magonjwa yote katika damu ya Yesu. Katika damu ya Yesu, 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 katika damu ya Yesu. Wasaidie ponya akili zao, ponya akili zao, ponya fahamu zao katika damu ya Yesu. Ponya fahamu zao, ponya fahamu zao, ponya fahamu zao kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Waponye katika masomo yao katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. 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 Rabo sataramandorobose kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, pokea uponyaji wako, pokea uponyaji. Pokea uponyaji sasa katika damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mojawapo ya jambo ambalo linaweza likakuhakikisha kama umepona, ingiza imani kwenye matendo. Kagua mahali palipokuwa pana kusumbua. Kagua, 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 kagua. Fanya kitu ambacho ulikuwa uwezi kufanya. Hiyo ni alama ya kuingiza imani kwenye matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Thank you.
Kanisa Bwana asifiwe. Tunaenda kufanya maombi ya familia, kuombea familia na ndoa. Lakini kabla tujaomba hayo maombi, nataka tuombe kwa ajili ya kina mama na kina dada. Jana tuliomba kwa ajili ya uzao wa kiume. Tusipoomba juu ya uzao wa kike, tutakuwa tumepata shoti, si ndio eh? Na nyie ndio mnaozalisha kwa kiwango kikubwa. Na ndiye Mungu amewapa neema kutunza familia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nataka tuombe kutoka kwenye kile kitabu cha Waamuzi sura ya 13. Waamuzi sura ile ya 13. Tuombe alafu tutaendelea na agenda pia nyingine, maana zote ni agenda za familia pia. Bwana Yesu asifiwe. Waamuzi sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Nataka tu tupate nafasi ya kuomba, japo tungeweza kwenda kwa upana wake. Nataka tuone kitu kimoja alafu tuingie kwenye maombi. Neno la Mungu linasema, wana wa Israeli wakafanya tena yaliyo mabaya mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia katika mikono ya Filisti muda wa miaka 40. Palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama wewe sasa utasa huzai, lakini utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume. Mstari wa 4 na 5, sikiliza vizuri. Anasema, basi sasa jihadhari na kuomba usinywe divai wala kileo wala usile kitu kilicho najisi. Kwani tazama utachukua mimba na utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuokoa Israeli na mkono wa Filisti. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Kwa tunataka tuombe kwa ajili ya uzao wa kike au wanawake. Na kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3, Mwanzo sura ile ya 3 mstari ule wa 15 na 16. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15 na 16. Neno la Mungu linasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na katika uzao wake wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa nao utamponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Kwa haya mambo mawili nataka tuone. Kwa asili Mungu hakutaka uzae mwanamke kwa uchungu, ila dhambi ndio iliyosababisha Mungu akasema utazaa kwa uchungu. Kwa kuzaa kwa uchungu sio mpango wa Mungu, kama vile ambavyo kula kwa jasho sio mpango wa Mungu. Kula kwa jasho ni laana, kuzaa kwa uchungu ni laana. Sasa vita ilianzia hapo. Amesema ameweka uadui kati ya uzao wako na uzao wa nyoka. Adui anapambana na uzao wa mwanamke toka kwenye bustani ya Edeni, kwa sababu tayari vita iliingia. Sasa nataka kuambia hawa vijana tuliokuwa tunasema jana na matokeo ya watoto tuliowazaa, asilimia kubwa wengine walianza kuharibika tangu tumboni mwa mama zao. Na ukisoma kitabu cha Zaburi ya 58 mstari wa 3, Zaburi ya 58 mstari wa 3 anasema, wasio haki wamejitenga tangu tumboni mwa mama zao, wakisema uongo tangu tumboni. Kwa kuna vingine unaviona kwa watoto wako sasa hivi unavikemea, lakini ukweli vilianzia tumboni, havijaanza ukubwani. Hayo madhara unayoyaona kwa watoto wako mengine yalianzia tumboni. Kwenye kitabu cha Waamuzi unaona Mungu anamwambia mama Manoa, mke wake Manoa na mama Samson, anasema kwa sababu wewe utasa huzai, lakini angalia nataka kukupa mtoto, na huyo mtoto atakuwa mnadhiri tangu tumboni. Sasa kwa sababu huyo mtoto nataka awe mtumishi wangu mnadhiri, masharti yake ni haya: usinywe divai, usinywe kileo, usile chakula kilicho najisi. Kwa nini? Huyo mtoto ni mnadhiri tangu tumboni. Kiswahili rahisi ni hivi: ili unadhiri wa Samson udhihirike, inategemea uaminifu wa mama kwenye kula.
Swali la kujiuliza, wewe ulipokuwa tumboni mwa mamako ulikula chakula gani? Mwangalie usoni jirani yako. Ulikula chakula gani? Kama nakuona ulivyokuwa unapiga mbege tumboni. Kwa maono yako yanaweza kafia tumboni mwa mamako. Bwana Yesu asifiwe. Wamama oye. Wamama oye. Wengine mkiwa na ujauzito mnasema nataka ubuyu wa Zanzibar. Kwa nini utaki wa Zanzibar, utaki wa Dodoma? Nilete udongo wa Tanga. Ule wa Tanga una nini mpaka utake wa Tanga? Na mmewekewa kabisa kwenye magenge udongo. Mnaokula ule udongo mnajua umebeba roho gani? Sababu ardhi inaweza katamka maneno. Maana kunachokula ndicho kinachoamua hatima ya mtoto wako kesho. Samson alitakiwa kuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni. Mamake anaambiwa usinywe divai, usinywe kileo. Kama Mungu anamwambia mama Manoa usinywe kileo, mke wa Manoa usinywe kileo, maana yule mama alikuwa anagonga. Funga mkono. Hivi Mungu angeza kusema usinywe wakati huwa hanywi mama watu? Si hata mama akasema we Mungu nanisingizia sinywagi. Ile kwamba mama alinyamaza, maana yule mama alikuwa anapiga komoni. Halo. Niwahi kuwashuhudia hapa. Mimi kipao cha kuimba ni kwa mama. Wakina mama walikuwa waimbi kanisani, walikuwa wanakunywa pombe. Ni walevi chakalam. Mjombangu alikuwa anaimba kilabuni, haimbi kanisani. Nimezaliwa nina kipawa, nina sauti nzuri, lakini kupata kibali ni changamoto. Ukija kuimba kanisani wanakukataa. Unaweza kufanya mazoezi toka Jumatatu mpaka Jumamosi. Jumapili anapewa mike ambaye hakufanya mazoezi. Alafu naisha usama mwalimu unanibania, sio mwalimu anakubania madhabahu. Uko wrong site. Unapoimba madhabahu zinasema wewe sio wa huku, wa kilabuni. Wewe wa common, kaimbe kilabuni. Hebu pata picha ningekuwa naimba kilabuni ningekuwa design gani? Ashukuriwe Yesu aliniwahi mapema, sema amen. Kwa hiyo kuna vitu vimeharibika tangu tumboni. Sasa ni somo pana, nataka tu tuombe hapa. Nimeona nikiacha tutakuwa tujawatendea haki ya kina mama. Sababu huko, yani nyie madhabahu zinazotengeneza watu. Yani Mungu anakaaga tumboni mwa mama miezi tisa anatengeneza mtoto. Miezi tisa. Kwa tumbo ni madhabahu. Na adui akitaka kuharibu mtoto anaanziaga tumboni. Na sisi tunataka tuanzie tumboni huko kwa katika jina la Yesu. Sema amen. Kwa hata kama watoto wako wako mbali, ukikamata tumbo lako, tutaomba hilo tumbo na hao watoto waliopita kwenye hilo tumbo, Bwana wakumbuke katika jina la Yesu. Bwana wakomboe katika jina la Yesu. Hata kama ni walevi wa kupindukia, tutawatapisha katika jina la Yesu. Wanaoelewa waseme amen. Ulikula nini ulipokuwa kwenye tumbo la mamako? Manake maono lianzia kufia tumboni mwa mamako. Hivyo ulivyo ni matokeo ya chakula ulichokuwa unakula tumboni mwa mama yako. Kwenye somo lile tukipata neema tutakuja kuendelea nalo la kuzaa, ya kuzaa. Vitu vinavyoharibu uzao vingi ni chakula. Wapenda msosi oye. Kila msosi unakaribishwa na kula. Unajua umebeba roho gani? Na wengine mlikuwa mnafuturu utafikiri mmefunga. Karibu futari unagonga futari. Ulifunga we. Chakula chochote kinachofanya ibada, hicho sio chakula cha kawaida, kina nguvu ya ibada. Kwa mlikuwa mnakula ibada za watu wengine. Unajua lizibeba roho gani? Wakikutafuta wakikukosa wanakupata kwenye msosi. Wanajua wewe msosi. Yaani ukwepeshi. Punga mkono, wapenda futari oye. Ni chakula. Watu wengi wameua maono kwa ajili ya nini? Ya chakula. Soma Biblia. Unaona kule mbele Samson alipokuwa mnadhiri wa Mungu, Delila alipoenda, sasa niambia asili ya nguvu zako. Anasema nilikuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni. Lugha rahisi ni kwamba Mungu mamangu alinitunza, alitunza masharti mpaka unaona unadhiri nilionao. Ila ukininyoa nywele tu. Kwa kitu cha pili, kumbe nywele zinaweza zikaua maono yako. Muulize jirani yako, nywele zako za kwanza zilienda? Maana kama nywele zinadili kwenye ulimwengu wa roho, nywele zako za kwanza zilikoenda? Na msemo wa Kiswahili, akili ni nini? Kila mtu ana nini? Kwa mtu akichukua nywele zako amechukua nini? Ajibu nalo mwenyewe.
Hiyo ni vita ya uzao. Wangapi tunataka tuombe kwa ajili ya uzao? Nataka tuombe wale ambao wana matatizo ya kupata ujauzito, kama huko kwenye ndoa lakini una shida ya kupata ujauzito. Usije ukakurupuka na michepuko ya watu kwa taki shida sisi hapa. Na hautapata, hata ukishika hautapata. Kwa jina la Yesu utapata mimba nje ya ndoa katika jina la Yesu. Hatutaki matoto machokora katika jina la Yesu. Tunataka kina Isaka waliobeba agano la Jehova. Wanaelewa waseme amen. Kama una watoto wa kike jisemeshe, sema Bwana Yesu, uzao wangu hautazaa nje ya agano katika jina la Yesu. Sema amen. Hatutaki wanaozaliwa nje ya agano. Kuna familia hapa mlianzaga wote ukoo mzima mlikuwaga wa Kristo. Angalia kadi mnavyokuwa. Wanatokea. Wametoka. Babu yenu Mkristo, bibi yenu Mkristo, huyo ametoka. Manake kuna vilivyochepuka. Mungu alimwambia Sulemani msiingie kwao wala usiingie kwenu. Asikiaye na afahamu. Simama tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuombe. Kwa hiyo tutaomba kwa ajili ya uzao, tumbo lako. Hata kama una shida ya tumbo, hata kama una shida ya kuzaa, ombea watoto uliowazaa kupitia tumbo lako. Lakini pia wale wadada ambao au wamama ambao mna shida ya uvimbe kwenye tumbo, fibroids. Hiyo ni vita ya uzao. Hata kama umemaliza kuzaa, ni vita ya uzao. Na ndio maana mabinti wengi wakienda hospitalini wanaambiwa zaa ili tumbo lipone. Unazaaje kabla ya kuolewa? Daktari anaweza kusema zaa, lakini hilo ni wazo la shetani. Mbona Sara alikaa miaka yote hiyo uzeni akazaa uzeni mtoto wa agano? Kwa nataka tuombe. Nataka tuombe. Kwa kama kuna mtu na tatizo la uzazi au una uvimbe au una shida ya kupata siku zako, sababu hiyo nayo ni shida ya uzao. Una maumivu yasiyo ya kawaida. Hiyo ni vita ya uzao. Kwa nataka tuombe nao akina mama wanapata shida, ambao nasema Mungu leo lazima nipone katika jina la Yesu. Sema amen. Kwa tunataka tuombe kila mtu kwa nafasi yake, nataka aombe. Kwa imani wale ambao wanachukua hatua, unaweza kusogea tu mbele hapa. Hata kama ni binti yako ana shida ya kupata watoto, unaweza kaja kuomba kwa niaba yake. Sababu ni mtoto wako anatoka kwenye tumbo lako. Ukishika hilo tumbo, manako nasemesha na huyo mtoto aliyetoka kwenye hilo tumbo. Kwa wakati tunaabudu au wamama ambao wana shida hizo nilizotamka, utasogea tu hapa mbele. Damu yake na sadaka na tegemea ya daima, yote chini ya kisha watoto wote. Kwa siombei tu hawa, tunataka tuombe kwa pamoja mpaka kule nyuma. Kamata tumbo lako, sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako mchana wa leo, ninaomba rehema, ninaomba toba kwa ajili yangu, kwa ajili ya mama yangu aliyenibeba miezi 9. Inawezekana nilipokuwa tumboni mwa mama yangu
nililishwa vyakula vilivyo najisi vikaua maono yangu na ndoto zangu. Inawezekana nililishwa vyakula au vinywaji vilivyoua unadhiri wa Mungu tangu tumboni, vikaua maono yangu, ndoto yangu, elimu yangu, afya yangu. Lakini leo ninaita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite sasa kwenye tumbo langu la uzazi. Leo ninaita damu ya Yesu, damu ya Yesu, kila vita juu ya uzao wangu leo ninaishinda kwa damu ya Yesu. Pepo nyoka uliyetumwa kufanya vita juu ya uzao, pepo nyoka uliyekuja kufanya vita juu ya uzao, leo achia, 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 achia kwa damu ya Yesu. Vyakula nilivyolishwa kwa njia ya ndoto au waziwazi, hivyo vyakula vimeachilia roho ya mauti, roho ya utasa. Leo ninaviondoa hivyo vyakula. Toka, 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 toka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Yesu, ninaita damu yako ipite sasa kwenye tumbo langu. Pita Bwana Yesu, fanya operation kwenye tumbo langu la uzazi. Watoto wote waliopita kwenye tumbo hili na ambao bado hawajapita, ninanyunyiza damu ya Yesu. Shika tu tumbo lako hivyo hivyo. Mungu liye hai, asante kwa ajili ya wamama hawa na wadada hawa. Nguvu za giza uliokamata hilo tumbo, pepo nyoka uliyekaa kwenye hilo tumbo, mizimu mliokamata tumbo la huyu mama, la huyu dada, inapitisha moto wa damu ya Yesu ambao hamtauvumilia. Hiyo sio nyumba yenu, hiyo ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Saa hii ninawahukumu kwa moto. Hamna uhalali wa kukaa kwenye hilo tumbo sasa, hamna uhalali wa kukaa kwenye hilo tumbo sasa. Pepo nyoka, pepo nyoka, pepo nyoka, pepo nyoka uliyetumwa kunywa damu ya huyo dada, kukamata siku zake na mzunguko wake wa hedhi, leo ninawaamuru hiyo damu hamtainywa tena. Imelipwa damu ya Yesu, imelipwa damu ya Yesu. Saa hii nawaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, nguvu za giza mliokamata hilo tumbo, haya, toka, chia kwa damu ya Yesu, toka, chia kwa damu ya Yesu, toka, chia kwa damu ya Yesu, toka, chia kwa damu ya Yesu. Ndio pepo nyoka, hiyo sio madhabahu yako. Ninapasua hicho kichwa chako, napasua hicho kichwa chako, napasua hicho kichwa chako, napasua hicho chako. Haya, toka, chia kwa damu ya Yesu. Vyakula mlivyolishwa kwa njia ya ndoto, vilivyoua maono, vilivyoua watoto wenu, ninaruhusu damu ya Yesu ipite sasa na kufanya operation. Ipite sasa na kufanya operation. Na kufanya tendo la imani. Utavuta pumzi yako nje na ndani. Utavuta tu pumzi. Ukivuta hiyo pumzi, vuta kwa imani. Nahesabu mpaka tatu. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya pili mstari wa saba, Biblia inasema nikapulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Na neno la Mungu linasema pumzi tunayovuta inapeleleza yaliyo ndani. Mungu anaweza kapeleleza yaliyo ndani kwa njia ya pumzi. Tunaita hiyo pumzi ipite kwenye hiyo tumbo, ifanye msako, itembee. Kama kuna chakula kilicholetwa kikabeba roho ya mauti, hicho chakula kitatoka katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninakuita sasa, pita kwenye hayo matumbo ya kina mama, pita kwenye tumbo la huyu dada, pita kwenye tumbo la huyu binti, pita sasa. Pita Roho Mtakatifu, kagua. Wanapoenda kuvuta pumzi, hiyo pumzi igeuke iwe moto, igeuke iwe moto. Vyakula vya matambiko walivyolishwa, vyakula vya matambiko walivyolishwa, ndio damu ya Yesu ipite. Hiyo pumzi igeuke iwe moto, pumzi igeuke iwe moto, pumzi igeuke iwe moto. Majini mahaba mliokamata matumbo mkaweka matoto watoto wenu wa kipepo, majini mahaba mliofunga ndoa za kipepo mkaacha watoto wenu kwenye hayo matumbo, mkaachilia na uvimbe, haya, fire in the name of Jesus. Ndio
Fire in the name of Jesus. Ndio. Fire in the name of Jesus. Hao watoto na waua. Hao watoto na waua. Na wanyonga kwenye hilo tumbo, na wanyonga. Memvimbisha hilo tumbo kama mimba, kumbe ni mapepo. Na nyonga watoto majini, na wanyonga. Spiritual husband, spiritual husband. Navunja hiyo ndoa yako hauna uhalali. Hiyo ndoa mliofunga kwenye bahari ninaivunja saa hii. Na hizo pete za kiagano ninazivua na kuziondoa. Huyo sio mke wenu. Toka tia katika jina la Yesu. Na hesabu mpaka tatu, kila mtu avute pumzi nje na ndani. Vuta kwa imani. Naamani aliambiwa akajichove mara saba na utakasika. Ukivuta pumzi ndio uponyaji wako. Moja, mbili, tatu, vuta pumzi. Vuta tu. Mpaka kule nyuma vuta. Vuta tu pumzi. Huo uvimbe unaondoka katika jina la Yesu. Huo uvimbe unayeyuka katika jina. Vuta pumzi, unifurahishi mimi, ni kwa faida yako. Vuta tu pumzi. Ukivuta kwa imani hiyo pumzi ina damu ya Yesu, ina moto wa Yesu, inaenda kufanya msako huko tumboni. Ndio. Ndio. Pita Roho Mtakatifu kwenye hiyo pumzi nyumba kwa nyumba. Pita, pita, pita. Ukisikia kutapika usijizuie. Ndio uponyaji wako. Sio lazima uwekewe mikono. Vuta pumzi kwa imani. Operation yako ni bure saa hii hapa. Inawezekana ungetumia mahela kwenda India. Vuta pumzi. Sio tuseme Bwana majeshi asema, vuta tu pumzi. Imani ulionayo ndio inayokuponya. Imani ulionayo. Ndio. Ndio. Yesu fanya operation, fanya operation, fanya operation. Fanya operation, fanya operation. Fanya operation Yesu, fanya operation. Fanya operation, fanya operation, fanya operation. Hii sio madhabahu yako, hii sio nyumba yako. Hii sio nyumba yako. Na pasua kichwa chako ewe nyoka. Na pasua kichwa chako ewe nyoka. Na pasua kichwa chako ewe nyoka. Pasuka! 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 Haya na mayai yako na chomo. Haya! Chomoka! Chomoka! Moto, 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 moto. Moto! Fire in the name of Jesus. Ndio, moto upite. Moto upite. Moto upite. Moto upite. Vuta tu pumzi. Vuta tu pumzi. Yaani mngejua ambacho Roho Mtakatifu anafanya hapo, ungefanya tu kwa imani. Baba Askofu amesema, yule akida alisema tusema neno tu na mtumishi wangu atapona. Si uvute tu pumzi kwa nishinde kwa. Moto upite. Ewe pepo na we mzimu uliyekamata tumbo la huyu dada, saa hii na kuhukumu. Hii sio nyumba yenu. Mekamata watoto wake, mekamata nyumba yake ya uzazi. Haya saa hii, moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane. Toka chia. Ndio. Hivyo vyakula vya kiuchawi ulivyopewa, vyakula vya kiuchawi ulivyopewa leo. Haya, chomoka, chomoka, chomoka. Huyu mama sio wa kwenu. Huyu mama sio wa kwenu. Hilo agano la chakula mlioingia nalo ninalivunja. Ninalivunja kwa agano la damu ya Yesu. Hamna uhalali kuanzia sasa. Haya, toka chia. Toka chia. Toka chia. Achia watoto wake uliowashikilia. Haya, huo uvimbe yeyuka. Yeyuka, yeyuka, yeyuka. Toka chia katika jina la Yesu. Na hesabu tena mpaka tatu, tunavuta mara ya mwisho tunamaliza. Moja. Kuna wengine wanavuta wanaangalia wengine. Shida ni ya kwako, sio ya kwangu. Na unaweza kadhani wewe ni mzima kumbe unaumwa kuliko hata wewe unayemwangalia. Kufanya tu kwa imani. Moja, mbili, tatu, vuta pumzi. Ndio Yesu. Nageuza hiyo hewa iwe damu yako. Hiyo pumzi geuke iwe moto. Igeuke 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 iwe moto. Pumzi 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 iwe moto. Vyakula vya kiagano. Ndio. Damu Yesu ipite na moto. Ndio Yesu. Ndio Yesu. Ndio Yesu. Ndio Yesu. Kumbuke huyu dada. Ndio. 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 Fanya operation Yesu. Fanya operation. Fanya operation. Fanya operation. Kwa jina la Yesu na kwa damu Yesu. Yesu natangaza saa hii nguvu ya damu Yesu ipite kwenye matumbo ya kina mama na uzao wao ukafunguliwe na majina ya watoto
yakafunguliwe. Na kila aliye na mtoto kwenye tumbo hilo, ewe Bwana, nambariki huyo mtoto kuanzia tumboni. Shetani sikia, utaua uzao wa huyu mama, utaua uzao wa huyu binti kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hilo agano la chakula ninalivunja kwa jina la Yesu. Pigie Yesu makofi ya shukrani. Mwambie Yesu asante. Ndoto karudi kwa nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe tu prayer point alafu tamkaribisha mtumishi aendelee. Maombi ya familia, maombi ya familia, na agenda tu kama tano andike alafu utaendelea kuomba. Agenda za familia. Agenda ya kwanza andika maombi ya toba kwa ajili ya familia. Maombi ya toba kwa ajili ya familia. Toba kwa ajili ya familia. Agenda ya kwanza kuombea familia, omba toba kwa ajili ya familia yako, ukoo wako, watoto wako, omba toba. Wewe unaweza kusimama kama kuhani wa familia. Hata kama ukoo wako wote hawajaokoka, wewe umeokoka, wewe ndiye mzaliwa wa kwanza, unasimama kwenye hiyo nafasi. Omba toba na rehema kwa ajili ya familia. Agenda ya pili, omba roho ya umoja katika familia, roho ya ushirika katika familia. Familia nyingi hazina umoja na adui anatupiga. Daudi anasema kwenye Zaburi ya 133 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Mnaweza mkakaa pamoja lakini msiwe na umoja, hiyo ni hasara. Hapa tumekaa pamoja lakini uhakika wa kuwa na umoja, hiyo ni changamoto nyingine. Si kila aliyekuja amekuja kwa ajili ya umoja. Wengine yamkini wametumwa maajenti, kwa huwezi kujua. Lakini Biblia inasema tuwe na umoja. Zaburi 133 mstari wa kwanza na watatu mpaka watatu. Na Amosi 3:3 anasema wataendeje njia moja watu wawili wasipokuwa wamepatana? Ndoa nyingi hazina mapatano. Baba nakopa sakosi, mama nakopa vikoba, na wote wanaweka hati ya nyumba hiyo hiyo bila wao mwingine kujua. Madeni yakianza kuinuka ndipo mnapokuja kugundua kumbe kuna shida ya umoja. Tuna familia ambazo hazipangagi mipango kwa pamoja. Baba na mipango yake, mama na mipango yake. Na matokeo yake huwezi kufanikiwa. Daudi anasema kwenye umoja ndiko Mungu anaamuru baraka. Sasa baraka haziwezi kukaa mahali ambapo hapana umoja. Kwa tuombe umoja katikati ya familia. Kuna mama hajui mipango ya mume wake, kuna baba hajui mipango ya mke wake. Sasa hiyo haiwezi kuwa ndoa tena. Kuna watu wanakaa pamoja lakini ukweli ndoa ilishakufaga zamani sana. Ila tu wako hapa kulinda aibu ya familia, kwamba nikiondoka nitaonekana nimeachika. Kwa yupo lakini ukweli kiroho hiyo ndoa ilishakufa. Kwa tunaenda kuzirudisha katika jina la Yesu. Sema amen. Kwa roho ya umoja. Tatu, ombea uchumi wa familia. Ombea uchumi wa familia. Ombea uchumi wa familia. Namba tatu, ombea uchumi wa familia. Waraka wa tatu wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa pili. Uchumi wa familia. Waraka wa tatu wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa pili. Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari ule wa pili. Neno la Mungu linasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote kama vile roho yako ifanikiwavyo. Na mimi nakutangazia kwenye ibada hii na kongamano hili ukafanikiwe katika mambo yote katika jina la Yesu. Wanaelewa waseme amen. Na jana kwenye group letu la WhatsApp tulikuwa na mjadala kwenye ile Zaburi, anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Tukakaa kwenye hiyo mjadala tukagundua watu waliopungukiwa sana, asilimia kubwa ni walokole. Watu waliopungukiwa wengi ni wa kanisani. Na usishangae mtu wa kanisani anaenda kuazima wigi kwa Mwajuma na anaenda nalo kanisani. Na usishangae mtu wa kanisa anaenda kuomba msaada wa chumvi kwa Sele. Mnanielewa ninavyosema hiyo? Manake kanisa lina uhitaji. Mungu anatamani tuwe na mafanikio mwilini na rohoni. Punga mkono kama mnanielewa. Na namani tukitoka kwenye hili kongamano tusioomba omba katika jina la Yesu. Neno linasema tutakopesha wala hatutakopa. Tunataka kanisa ambalo lina hela, sema hela. Sema hela. Niliwaambia Suleiman mwenyewe anasema hekima ya maskini haisikilizwi. Ukimwambia Yesu anaweza mambo yote wakati wewe mwenyewe kiatu hakijakaa vizuri, sasa angekuwezesha kwenye kiatu kwanza. Sasa Yesu anaweza kufanya mambo makubwa. Alafu namuomba una 200, una niongezee 200 ya nauli. Sasa angekupa nauli kwanza. Sasa hii ni changamoto, tunahitaji kuomba. Kuomba ni jambo moja, kufanya ni jambo lingine.
Uchumi hauji kwa maombi tu, uchumi unakuja pia kwa kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Tusikae tu mahali kusema I receive papa, you receive from where? I connect daddy, daddy wa wapi? Omba kafanye kazi katika jina la Yesu. Mungu abariki kazi ya mikono yako katika jina la Yesu. Tukitoka hapa duka lako likaongezeke katika jina la Yesu. Ile mitaji ikaongezeke katika jina la Yesu. Wanaelewa aseme amen. Naomba ukafanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya njema. Ukienda shambani ukafanikiwe. Na waliookoka tuangaliaji msimu magufuli yamebana ameachia, tunaziangalia mbingu zimeitikia, zikiitikia katikati ya ukame tutalima, Bwana ataachilia chemchemi. Wakati wengine wanalalamika njaa, nyumbani kwetu hakuna na chakula, sema amen. Niliwaambia wakati wao wanalalamika maisha magumu, kuna watu wanasubiri tu ndege zifunguliwe waende Thailand na China kuchukua mzigo. Wakati wanasema maisha magumu, corona imebana, kuna watu asubuhi wameenda site kuangalia gorofa analojenga. Kwa nini usiwe wewe? Kwa nini nisiwe mimi? Inawezekana mambo yote katika yeye atutiae nguvu. Wanaelewa aseme amen. Kwa tunatamani tuombe uchumi, kanisa liwe na hela. Nitumie neno ambalo sio zuri. Inafika mahali wakati mwingine tunaalika watu kuja kuachilia sadaka. Tunapokea na sadaka zingine zinaukoma. Kwa nini tuna shida na hela? Matokeo yake tunapata misaada mpaka ambayo inaukoma. Ukikutana na Elisha muulize. Alimponya Naaman ukoma. Naaman alipopona akapeleka sadaka kwa Elisha. Elisha sasa nenda na sadaka yako, nimekuponya bure, nenda. Gehazi akadhani Elisha amechanganyikiwa, huyu apendi hela. Kawai haraka haraka faster. Sasa Bwana amenituma nipe hizo sadaka. Hivi nakuuliza, unadhani Naaman alikuwa na sadaka buku? Kamanda wa jeshi wa nchi, manake alikuwa na hela, dhahabu na kila kitu. Lakini Elisha alikataa. Kwa nini? Zilikuwa na ukoma. Elisha alipo Gehazi alipoipokea narudi, Elisha anamwambia ulikuwa hapa sasa, nilikuwa hapa sasa wewe, roho yangu ilienda pamoja na wewe. Si umechukua vile mtu? Sasa ukoma wa Naamani. Ukisoma Biblia mpaka na watoto wakaja kuwa na ukoma. Kwa sababu ya hela. Mungu atupe hela, Mungu atubariki. Tukibarikiwa na Mungu anasema mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida. Haleluya. Lakini anatubariki ili kuliimarisha agano. Hebu pata picha, kila mtu amekuja na gari yake hapa. Ana hela. Japo kuwa si utajiri sio utoshelevu. Kwa kula kwa hela kile na kila kitu sio utoshelevu. Kuna utajiri wa rohoni. Ndio maana sasa mfanikiwe katika mambo yote, katika mwili na katika nini? Roho. Kwa tuwe na vitu, tuwe na utajiri. Tukisema tunaitisha harambee hapa, tusiiname chini walokole, tuwe wa kwanza kutoa hela. Unga mkono hewani, mwambie jirani yako una hela. Kama hana mwambie Bwana akupe hela katika jina la Yesu. Sema amen. Unajua kuna injili zingine wala uhitaji kufungua Biblia, wakiona tu maisha tunayoishi ni injili tosha. Halo. Yaani mtu unaenda ofisini umepiga wigi la kueleweka, nywele za kueleweka, perfume ya kueleweka. Sio namtamani na Yesu uliye naye. Sasa Yesu wa hivi namtaka. Zamani kulikuwa na tangazo sema, "Hebu tueleze siri ya mafanikio yako, siri ya urembo wako." Yule dada akasema, "Nilevola." Na sisi tuliookoka mtu akasema, "Niambie siri ya mafanikio ya biashara yako, ni Yesu." Yesu ana kesho anamfuata Yesu uliye naye. Na hiyo hivyo kwako katika jina la Yesu. Nne, ombea, kataa roho ya mauti juu ya familia, tamka uzima juu ya familia. Kataa roho ya mauti, tamka uzima. Kataa roho ya mauti, tamka uzima. Kataa roho ya mauti kwenye familia, tamka uzima. Neno la Mungu inasema sitakufa bali nitafanya nini? Nitaishi. Na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Kitabu cha Isaya 65:18 mpaka 24. Isaya 65:18 mpaka 24. Isaya 65 nimalize na hiyo. Andika na ajenda ya mwisho, ombea ulinzi na ukatae roho ya visasi. Tulipokaa hizi siku tatu adui anaweza kainua kisasi. Kwa sababu huko kuzimu tumekutibua kweli kweli. Kwa watakuwa hawana raha. Sasa na hizo silaha zitafanikiwa katika jina la Yesu. Isaya 65 natamani niisome. Hiyo ndio
neno lako la kutembelea baada maombi ikiwezekana. Isaya 65:18 anasema lakini furahini mkashangilie daima kwa ajili ya hivi ni viumbavyo maana tazama naomba Yerusalemu uwe shangwe na watu wake wawe furaha. Nami nitaufurahia Yerusalemu nitawaonea shangwe watu wangu. Sauti ya kulia haitasikiwa ndani yake tena wala sauti ya kuomboleza. Nami natangaza kwenye madhabahu hii hautalia tena katika jina la Yesu. Wala maombolezo hayatakuwa kwenye nyumba yako katika jina la Yesu. Anaweza hatakuwepo tena mtoto wa siku chache wala mzee asiyetimiza siku zake. Kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, yani mtoto mwenye miaka 100 huyo ndio mtoto. Bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Hawatajenga kakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda kala mtu mwingine, maana kama siku za mti zilivyo ndivyo itakavyokuwa siku za watu wangu na wateule wangu. Wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi. Hawatajitaabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa tabu. Tayari tumeshaomba tutazaa kwa tabu, kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana na watoto wao pamoja nao. Na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Na kila mwenye uhai aseme amen. Bwana amesikia maombi yako katika jina la Yesu. Biblia Isaya anasema hawatajitabisha kwa kazi bure, hawatajenga nyumba kakaa mtu mwingine, hawatalima mizabibu akala mtu mwingine. Tutafanya kazi na takula tulichofanyia kazi katika jina la Yesu. Uliyefanya kazi ufanye kazi mpaka ustaafu, na ukistaafu ule mafao. Asile mtu mwingine, yani usio unahenya wewe afu mafao na kuja kula mtu mwingine. Haleluya. Nimemwambia Mungu nipe neema ya kuishi mpaka nile na mafao. Watoto wangu wapambane na hali yao nao watafute vya kwao. Simama kwa miguu yako tumshukuru Mungu afu taingia kwa ajenda nyingine. Kijito cha utakaso ajili ya familia yangu, kwa ajili ya ukoo wangu. Ninakuja mbele zako ee Bwana Yesu, unirehemu ee Bwana kwa ajili ya familia yangu. Inawezekana upo uovu nilioufanya ukafungua mlango adui kupata nafasi, lakini ee Bwana leo ninaomba rehema kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya ukoo wangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninakataa roho ya mauti juu ya uzao wangu, ninakataa roho ya mauti juu ya watoto wangu, ninakataa roho ya mauti kwenye ukoo wangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninakataa roho ya mauti kwenye biashara, kwenye uchumi, kwenye kazi zangu. Leo ninakataa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu,
Nenda mbele za Bwana kwa dakika chache, kataro ya mauti, kataro ya umaskini, kataro ya ufukara. Kila mtu aombe, sio maombezi. Omba tamka, omba tamka, omba tamka, ukitegea hasara yako. Kila mtu aombe, hakuna mtaalamu wa maombi. Kila mtu anaweza kaomba na Mungu akamsikia. Usisubiri watumishi wa kuombe. Omba tamka, omba tamka, kiri ushindi, tangaza uzima, tangaza ushindi, tangaza ushindi, tangaza kufanikiwa. Kila unakoenda, mume wako afanikiwe, mke wako afanikiwe, watoto wako afanikiwe, uzao wako ufanikiwe. Roho ya mauti siwe juu yao. Ndio, kataro ya mauti kwenye biashara, kataro ya mauti kwenye uchumi wako, kataro ya mauti kwenye familia. Ndio, karaba sanda korobo saka rinda rabo kori anda rabasiki rianda kokori abasanda kokori abasiki rianda kokori abasanda rabakore abasanda rikanda kokori abasiki. Zile biashara zilizokufa tunazitangazia ziwe na uhai tena. Yale maduka yaliyofungwa yakafunguliwe tena. Huyu dada anayetafuta mtaji apokee mtaji, yule anayetafuta kazi apokee kazi, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ndio Bwana, simama na mkono wako, simama na nguvu zako, sawa sawa na neno lako. Hapata kuwa na mtoto wa siku chache, hatutajenga nyumba akakaa mtu mwingine, tutajenga na kukaa ndani yake, tutalima mizabibu na kula matunda yake, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ndio, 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 ndio. Mimina moyo wako kwa Bwana. Mimina tu moyo wako. Eleza. Biblia inasema njoni tuojiane. Eleza mambo yako ili uweze kupata haki yako. Mwambie Yesu familia yako inakopita. Mwambie Yesu mahali unakopita. Mwambie Yesu mahali ndoa yako inapita. Mwambie Yesu mahali mume wako anapita. Omba, omba. Wengine ndoa zao ziko ICU. Mwambie Yesu, ponya ndoa yangu. Ponya ndoa yangu. Ponya ndoa yangu. Huyo mume wako aliondoka, tunatuma malaika wakamrudishe nyumbani kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ndio, ombea ndoa yako, ombea uzao wako. Ndio, omba tu, omba tu. Haya ni maombi binafsi, ukitegea hasara yako. Tumekuja kuomba, omba, omba, omba. Karaba sanda korobosika. Libarikiwe lile shamba lako, ibarikiwe ile mifugo yako, ibarikiwe ile ofisi yako, ibarikiwe ile kampuni yako. Yale maono yaliyo ndani yako Bwana akayatimize, vile unavyotakiwa kuvizaa. Bwana achilie nguvu ya kuzaa, ukazae makampuni makubwa, ukazae biashara kubwa, ukazae mafanikio katika jina la Yesu. Neno linasema tukikaa ndani yake na yeye ndani yake, ndani yetu, tuombe lolote tutapewa, nasi tutazaa na matunda yapate kukaa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Inua mikono yako ishike kwa pamoja. Inua mikono yako ishike kwa pamoja. Inua mikono yako ishike kwa pamoja. Sema, Bwana Yesu, neno lako linasema utabariki kazi ya mikono yangu, na kazi ya mikono yangu utaifanya thabiti mchana wa leo na siku ya leo. Ee Yesu, ninaachilia damu ya Yesu kwenye mikono yangu. Roho ya mauti inayoua uchumi wangu, roho ya chuma ulete inayofirisi biashara yangu, roho ya mauti iliyokamata mikono yangu. Ee Yesu, mahali kokote walikoshikilia uchumi wangu, leo waachie kwa damu ya Yesu. Mahali kokote walikofunga mikono yangu kule kuzimu, ninaamuru saa hii, rudisha, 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 rudisha fedha yangu, rudisha afya yangu, rudisha uchumi wangu, rudisha biashara zangu, rudisha kwa damu ya Yesu. Ee Yesu,
ninatangaza leo mbingu zisikie, kuzimu kusikie, wachawi wasikie, sitakufa bali nitaishi. Leo ninatangaza familia yangu haitakufa bali itaishi. Biashara yangu haitakufa bali itaishi. Ninatangaza shetani umeshindwa kwa jina la Yesu. Piga makofi ya shukrani, piga makofi ya ushindi, piga makofi ya ushindi. Hayo makofi sio ya watu wanaoamini Bwana amesikia, Bwana amejibu, Bwana ametenda. Ongeza na vigelegele akina mama vya washindi na mirusi akina kaka ya washindi. Piga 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 piga. Haleluya, haleluya, haleluya. Neno la Mungu inasema mkiomba mbinini imekuwa, na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Ongeza makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Ongeza makofi ya toshi. Amen. Ombi langu lilikuwa ni kuombea kwa ajili ya biashara, lakini mtumishi ameshamaliza. Amina. Naamini imeshakuwa kwako kwa jina la Yesu. Naomba niombe kidogo. Nilikuwa nimefundisha neno la depression, watu ambao wanapita katika hayo maeneo. Kuna mtu ambaye anasema mtumishi, nahitaji msaada. Nahitaji msaada. Kuna tabia tayari zimeshaingia ndani mwangu kutokana na ile depression ambayo ilikuwa imenikamata katika maisha yangu. Kuna tabia zimeshaumbika, natamani msaada wa kimungu. Kimbia hapa mbele nikuombea haraka. Nataka twende na muda. Unasema natamani msaada wa kimungu kwa ajili ya kile ambacho kimekamata. Kuna roho ya uchungu imekushika, roho ya huzuni imekushika. Umefika mahali ni unajitenga peke yako tu. Unajiona mimi ni bure, sina uthamani wowote. Yaani una uthamani, yaani umefika mahali umejidharau. Yaani unajiona mimi sijui, unaota unajiita mpaka mimi takataka. Mwingine anajiita mimi ni mdudu. Hebu njoo hapa mbele, kimbia tumwambie Jehova asubuhi ya leo. Na ukifika hapa mbele, nyosha mikono yako. Mtazame yule aliyeandikwa pale msalabani. Mtazame yule aliyeandikwa juu, hivi sasa upate ishi. Maneno ya uzima katika maisha yako. Kuna maneno ambayo umetamkiwa yameumba kitu. Na hayo maneno ndio yamekuletea depression. Na hiyo depression ikakuletea hiyo tabia uliyokuwa nayo. Lakini mwanzo hiyo tabia ulikuwa hauna kabisa. Lakini baada ya yale maeneo unayopitia, yale maumivu uliyopata yamekuingiza katika hicho kifungo. Jioni leo nataka ujitamkie maneno ya faraja. Ujitamkie maneno kwa mimi ninaweza. Wazo letu kuu ni neno la Mungu lina nguvu. Nataka nikwambie neno la Mungu lina nguvu ya kupita. Kila maneno ambayo yanatamka kwenye akili yako, leo anaweza kabatilishwa maneno ya Mungu akaanza kuongea. Waliosema uwezi, wewe unaweza.
Walosema wewe ni wa chini, wewe ni wa juu. Walosema wewe ni mkia, wewe ni kichwa. Walosema wewe ni mbaya, wewe ni mzuri. Walosema utashinda, wewe ni mshindi. Nataka sione leo kila mtu ajitamkie. Hebu nyosha mikono yako. Yes Lord. Hebu funga macho yako kwanza. Rabosika. Nataka kwanza uwasamee wote ambao walitamka maneno magumu juu ya maisha yako. Mimi sijui ni nani alikutamkia neno gani. Mimi sijui na wala sitaki kujua. Lakini wewe mwenyewe unajua ni maneno gani alikutamka magumu yakiifanya nafsi yako iname. Hebu atamkie msamaha. Hebu asamee wote. Haijalishi ni baba yako. Akasema nimezali toto gani lili mbwa hili. Yaani haijalishi ni mama yako. Akasema bora ningekubana ulivyokuwa kule leba kule. Haijalishi ni wakuu yote wametamka maneno ambayo yameijeruhi nafsi yako. Nafsi yako imeinama. Zaburi inasema nafsi yangu kwa nini kuinama? Hebu mtazame Yesu, mtamee msamaha, mtangazie msamaha tu. Haijalishi ni mume wako. Akasema nilifanya makosa sana kukuoa wewe. Mwanamke gani wewe? Haijalishi. Mimi sijui ni maneno gani yalitamkwa magumu kwako, yakaleta shida na mateso, yakafungua mlango ya hicho kifungo ndani ya maisha yako. Msamehe tu. Msamehe tu. Msamehe tu. Haijalishi ni nani alitamka neno kwenye huduma yako. Kuna watu walikuwa wanakuamini sana kwenye huduma, lakini tokea maneno yake yalivyotamkwa, ile imani imeondoka. Hakuna hata mmoja hatamani kukuona tena. Ulikuwa unapata mialiko, hakuna mialiko inayokuja. Kwa sababu gani? Ni mmoja ametamka neno la kukuchafua tu. Ameumiza nafsi yako. Ameondoa ujasiri wako. Chana wale wanataka umsamehe. Nataka kila mmoja ataanze kutangaza msamaha kabla sijakuombea. Maana huwezi kukuombea wakati bado yupo ndani ya moyo wako. Kuachilia inakuwa gani ngumu sana, lakini muachilie ili upone. Dawa ya kupona ni kuachilia kwanza. Huwezi kupona kabla hujaachilia. Muachilie huyo boyfriend wako ambaye amekuacha. Juzi tu kakuacha kwa dharau, kakutumia message zenye maumivu makali na matusi juu yake. Nataka nikwambie muachilie. Muachilie. Let him go. Muachilie aondoke zake. Asikuendelee kukutesa kwenye moyo wako. Mwache aende, mwache aende. Mungu anakuletea wa kwako. Huyo si wa kwako. Mwache aende. Mwache aende. Wala usimfikie. Haijalishi ulimpenda kiasi gani. Mwache aende. Msamehe. Fungua moyo wako msamehe. Fungua moyo wako msamehe. Fungua moyo wako msamehe. Yes Lord. Hebu sema nyuma yangu, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa upendo wako na uaminifu wako kwangu. Jioni ya leo ninakuja kwako Yesu. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unitakase. Kuna maneno ambayo nilianena kwenye kinywa changu yakaumbika ndani yangu, ambayo yananiletea madhara mpaka leo hii. Bwana Yesu, ninakuja kwako nikiita damu ya Yesu, nikifuta kila neno ovu lililotamkwa juu yangu, kila neno ovu niliyotamka juu ya maisha yangu, ninalifuta leo kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kila neno lililotamkwa liwe na wakuu,
iwe na wachungaji, iwe na maaskofu, iwe na manabii, kila neno baya ilofanyika, ililoumbika ndani ya maisha yangu, ndani ya maisha yangu, jioni ya leo inalifuta kwa damu ya Yesu, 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 inafuta maneno hayo, inafuta maneno hayo, inafuta maneno hayo, kila neno lilotamkwa nalifuta leo kwa damu ya Yesu. Mwambie Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninajifungua katika kila kifungo ambacho nimejifunga kutokana na hayo maneno, nikampa na adui nafasi ya kunishika na kunitesa na kunionea. Jioni leo najifungua katika kifungo cha maneno, kila kifungo cha maneno, kila kifungo cha maneno, kila kifungo cha maneno, najifungua leo, najifungua leo, najifungua leo, najifungua leo, nilichojitamkia mwenyewe, nilichotamkiwa na watu. Jioni leo najitoa huko, najitoa huko, najitoa huko. Mimi ni baraka, mimi ni mshindi, mimi ni mponyaji, mimi ninaweza, mimi ni handsome, you are beautiful. Wewe unaweza, wewe ni mzuri, wewe unatosha, wewe unaweza kufanya. Hakuna nalo kushinda, hata hilo litapita, hata hilo unaliweza, hata hilo unaweza. Anza kujitamkia maneno ya faraja, anza kujitamkia maneno ya ushindi, anza kujitamkia maneno ya ushindi, anza kujitamkia maneno ya ushindi, anza kujitamkia maneno ya ushindi. Jitamkia maneno lililotamkiwa libatilishe, itamkia la kwako lingine. Ulitamkiwa baya libatilishe, jitamkia mema. Fungua kinywa chako jitamkie, fungua kinywa chako jitamkie, fungua kinywa chako jitamkie, jitamkie sasa. Kama mimi nitaweza, mimi ni mhubiri mkubwa, mimi nitasimama kwenye madhabahu mbalimbali, nitachacha neno, nitahubiri neno la Mungu pasipokuwa na woga, pasipokuwa na wasiwasi. Waliosema kwamba wataona juu yangu, wao ndio wataona. Nitasimama, nitaenda mbali, nitaenda mataifa yote, nitamaliza Ulaya, nitamaliza Amerika, nitamaliza Tanzania, nitamaliza Afrika, nikimtangaza Kristo. Waliotamka mabaya juu yangu, haitakuwa kwangu, wala kwa watoto wangu, wala kwa mke wangu, kwa jina la Yesu. Badilisha wa maneno. Mimi sijui nitamkiwa nini. Sema utajenga, utajenga nyumba. Hautakufa kwenye nyumba ya kupanga. Hautakufa masikini. Hautakufa masikini. Uzao wako utakufa masikini. Utaendesha gari. Utaendesha magari. Hiyo vieti utaendesha. Hiyo vieti utaendesha. Hiyo yote itakuwa kwako. Hebu jitamkie mema. Wewe sio mshindwa. Wewe sio kushindwa. Wewe sio kushindwa. Wewe ni mshindi. Na tuna shida na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Ushindi ni haki yangu. Mimi ni mshindi. Mimi ni mshindi. Mimi ni mshindi. Nitatoboza. Nitatoboza. Mimi tajiri. I am a richer. Mimi ni tajiri. Mimi ni tajiri. Nini ni tajiri? Nitarithi. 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 Nitapandishwa cheo. Sitakuwa hapo hapo. Lazima promotion iwe juu yangu. Lazima niwe juu zaidi. Mimi ni CEO wa kampuni fulani. Watamkie baraka. Badilisha hayo maneno. Wewe utanyonyesha. Wewe utanyonyesha. Tumbo lako litabeba watoto. Tumbo lako litabeba watoto. Wewe sio tasa. Jiambie wewe sio tasa. Wewe utaolewa. Wewe utaolewa. Labda mwaka ujaisha, wewe unaenda kwako. Jitamkie. Jitamkie maneno ya ushindi. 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 Paka kule nyuma, hebu simama kule nyuma. Kule nyuma simama, simama, simama kule nyuma. Hebu simama kule nyuma.
anza kujitamkia maneno ya ushindi, anza kujitamkia maneno ya ushindi, anza kujitamkia maneno ya ushindi. Hebu tembea tembea kidogo, tembea tembea kidogo, jitamkie maneno ya ushindi, jitamkie maneno ya ushindi kwenye huduma yako, kwenye kazi yako, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye masomo yako, kwenye nyumba yako, kwenye huduma yako. Hebu jitamkie maneno, jitamkie maneno ya ushindi. Badilisha kila neno baya lilotamkwa juu yako, libadilishe, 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 libadilishe lo neno, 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 libadilishe lo neno. Haitakuwa kwako, haitakuwa kwako, haitakuwa kwako, haitakuwa kwako, wala kwa mke wako, wala kwa watoto wako. Badilisha maneno. Mimi ni wa juu, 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 viwango vyangu ni vya juu. Mimi ni wa juu, mimi si wa chini. Hebu jitamkie maneno. Jitamkie maneno ya furaha. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako. Asante maana ulitujua na ututupenda Bwana. Zile nafsi zilizoinama na kufutika, Ee Yesu, usiinue tena. Inua nafsi ya mama yule, inua nafsi ya binti yule, inua nafsi ya kijana yule, inua nafsi ya kijana yule, inua nafsi ya mtoto yule, inua nafsi ya familia ile, inua hiyo huduma tena Bwana, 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 ili wasione kama wewezi. Wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayeweza. Rabobo shakamaya, endelea kuomba, endelea kuliazimisha jina la Bwana, endelea kuliazimisha jina la Bwana. Rapo shantorobosa, endelea kuliazimisha jina la Bwana. Natamani kuona watu wote wakiliazimisha jina la Bwana. Natamani kuona wamama wakiliazimisha jina la Bwana. Natamani kuona wababa wakiliazimisha jina la Bwana. Mpaka kule juu kote, natamani simama kwa miguu yako, liazimisha jina la Bwana, liazimisha jina la Bwana, liazimisha jina la Bwana, liazimisha jina la Bwana. Riposando robosa likori abashanto likari abakanto robosa rando robosikiri kanto. Natamani waombaji mahali hapa, sitamani watu ambao wamekuja kusafei. Natamani waombaji, natamani waombaji, natamani waombaji. Tumekuja kuomba, tumekuja kuomba. Hebu liazimishe jina la Bwana kwa maneno yako. Mwambie Jehova asante, mwambie Jehova ninakubariki, mwambie Jehova ninakuinua, mwambie Jehova ninakutukuza. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Jehova kama wewe. Natamani kupata waombaji mahali hapa, natamani kupata waombaji mahali hapa, natamani kupata waombaji mahali hapa. Rababo shakaria rikaria basanto rikaria bakanto. Sijapata waombaji, sijapata wa mama waombaji, sijapata wa baba waombaji, bado sijapata, bado sijaona. Rikoria basandorio rikoria bakantorio rikoria basandorio rikaria basanto. Niko jambo linatokea, niko jambo linatokea, niko jambo linatokea, niko jambo linatokea, niko jambo linatokea kwenye ulimwengu wa kiroho. You never be the same, you never be the same, you never be the same, you never be the same. Shakorobosha rikali amandokorio rikali abashandorio rikali abakantorio rakori abashanto rikali abashandorio rikali abakantorobosha rikali abashantorio rikali abakantorio rakori abashanto. Atamani watu wajiachirie mbele za Bwana, atamani watu wajiachirie mbele za Jehova, atamani watu wajiachirie mbele za Jehova. Yana na mosikirio ikali abashandorio rakori amandoko ikali abashandorio rababoshakario rababokorio ikali abashakorio rakori amandoko rabashantorobosha yakorobokondorio ikali abakantorio yana na mosakanto rababoshikirio rakori amandoko wachina liyashirio.
endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Something is happening, something is happening, something is happening, something is happening, something is happening. Rababoshaka, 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 Rababoshaka. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. And something is happening, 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 something is Atamani kusikia sauti za watu asili ya mema. Itatua, tutatua mzigo hapo. Rababo shikirimando. Ima nina uzima. Furada ima, furada ima, furada ima. Milele, ye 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 ye. Msalaba ndio siri ya mema. Itatua karababo shakaramando. Mzigo hapo, mzigo hapo. Nina uzima, uzima furaha daima, furaha daima, furaha daima. Natamani tukaombe. Ombi linalofuata nataka tukaombe wanafunzi. Ombi linalofuata natamani tukaombe wanafunzi, na sitakuwa na maneno mengi ya kuzungumza. Lakini ninachotamani ukauachilie moyo wako mbele za Mungu. Hebu twende tukaombe kwa ajili ya wanafunzi. Tunafahamu form 6 wako shuleni sasa hivi. Lakini kama Mheshimiwa Rais alivyosema jana, wako mbioni kufungua shule, manake watu wa shule ya msingi watarudi, wa sekondari watarudi. Hebu twende tukamwambie Mungu ni msimu mpya tena wa masomo kwa wanafunzi wetu. Wengine walirudi nyumbani na bado wako na hofu za corona. Nilikutana na mwanachuo mmoja ananiambia, narudi chuo mtumishi, lakini ndani yangu ninajisikia kama ninaogopa. Huyo ni mwanachuo, tujui kwa mtu ambaye yuko nursery, kwa mtu ambaye yuko primary, kwa mtu ambaye yuko sekondari. Natamani twende mbele za Mungu. Hebu twende tukaombe kwa ajili ya ulinzi wa wanafunzi ambao wanarudi mashuleni. Ninatamani kila mmoja akalichukue ombi hili, akaliombe kwa mzigo. Ombea wanavyorudi shuleni. Tunafahamu wengine wanasoma day, tunafahamu wengine wanasoma boarding, tunafahamu wengine wanasoma vyuo. Twende tukamwambia Jehova, tunatamani jambo jipya
lifanyike kwa hawa watu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na sijui kwa nini kila mfungo tatukavu unapokujaga mara nyingi mimi naongoza ile ombi. Lakini sitaacha kusema haya maneno. Kuna wanafunzi walio kwendaga mashuleni wakiwa wavulana wakarudi si wavulana. Nina hiyo hiyo mishuhuda zipo nyingi. Walienda wakiwa wavulana wakarudi si wavulana. Kuna wanafunzi waliendaga mashuleni walienda kuwa wanawake. Walienda wakiwa wako wanawake na wakarudi ni wanaume. Bwana Yesu apewe sana. Kuna watu walitoka shule nyumbani wakiwa na tabia nzuri sana, lakini walirudi mashuleni wakiwa na tabia mbovu za ajabu. Walienda shuleni wakiwa wako vizuri, lakini wakarudi wakiwa na tabia ambazo si za kwao. Bwana Yesu apewe sifa sana. Natamani tukaombe kwa ajili yao. Kama hauko tayari kuomba, ngoja nitoe hii kitu na uaga nafanyaga mahali popote pale. If you're not ready to pray, unaweza ukaenda kutusubiria nje. Kama hauko tayari kuomba, tumekuja hapa kuhakikisha ndani ya hizi siku tatu ambazo tuko mahali hapa, Mungu anafanya jambo jipya. Sijapata bado watu wanaoamini. Hizi siku tatu leo tunapozimalizia, tunatamani Bwana afanye jambo jipya kwa ajili ya watoto wetu. Haijalishi wako sekondari, haijalishi wako primary, haijalishi wako chuo, lakini tunachotamani Bwana afanye jambo jipya kwa ajili yao. Hebu sema eh Bwana Yesu. Natamani kusikia sauti za watu. Sema eh Bwana Yesu. Tuko mbele zako. Tuko mbele zako. Tunaomba toba kwa ajili ya watoto wetu kwenye ngazi yoyote ya kielimu ambayo wako nayo. Eh Yesu. Tunaomba toba kwa ajili yao. Tunaomba toba kwa ajili ya walimu wao. Tunaomba toba hata kwa ajili ya wazazi. Eh Yesu. Turehemu kwa damu yako. Tuoshe kwa damu yako. Watakase kwa damu yao. Takasa Bwana Yesu. Takasa kwa damu yako. Takasa kwa damu yako. Takasa kwa damu yako. Ni msimu mpya. Ni msimu mpya. Ni msimu mpya ambao wanafunzi watarudi tena. Na wengine wamekwisha kurudi. Eh Yesu. Tunaomba rehema zako. Tunaomba nguvu zako. Tunaomba uwezo wako. Tunaomba mamlaka yako. Ikawe pamoja nao. Ukawalinde. Ukawatunze. Ukawahifadhi. Ukawalinde Jehova. Tunakataa nguvu zote. Tunakataa mamlaka zote. Tunakataa kila aina ya hila za adui mwovu, ibilisi, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Natamani sikie sauti. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Asina mamlaka. Asina mamlaka. Asina mamlaka. Eh Yesu. Tunawaweka chini ya uvuli wako. Tunawaweka chini ya ulinzi wako. Wakalindwe na wewe. Wakalindwe na wewe. Watakapopanda magari. Wakalindwe na wewe. Watakapokuwa kwenye mabweni yao. Wakalindwe na wewe. Watakapokuwa madarasani. Wakalindwe na wewe. Tunakataa roho zote zinazoiba akili za wanafunzi. Tunakataa nguvu za kipepo zinazowasababisha waanguke mashuleni. Tunakataa kwa jina la Yesu. Aomba kwa maneno yako sasa. Roho wa shikiri mandulio. Ikori ya mashikandulio. Ikori ya mandokori ya mandulio. Rababa shikiri mando. Ikori ya mashanto. Ikori ya mandaka ya kanto. Rababa shikiri mando. Ikori ya mashanto. Ikori ya mandaka ya kanto. Ikori ya mashikiri mando. Ikori ya mandaka ya kanto. Rababa shikiri mando. Ikori ya mashikiri kanto. Ikori ya mashikiri mando. Ikori ya mashikiri mando. Rababa shikiri mando. Rababa shikiri mando. Ningetamani kuona watu wakiomba. Omba kwa ajili ya mwanao. Omba kwa ajili ya mtoto wako. Omba kwa ajili ya masomo yao. Omba kwa ajili yao. Yandara basikiri. Ikori ya mashandari. Irakori ya mandaka. Yandara basikiri mando. Ikao
Shantosio, Rabava Sikrio, Italia Shantoyo, Rataria Mandoto, Yandava Sikria, Atamanikonatu, Akiomba, Atamanikonatu, Akiomba, Atamanikonatu, Akiomba, Atamanikonatu, Akiomba, Epeleka Peleka, Sukuma Maomi, Sukuma Maomi, Sukuma Maomi, Sukuma Maomi, Sukuma Maomi, Akorabosa, Victoria Masako, Victoria Mando, Victoria Tanto, Victoria Mando, Yandra Vasipio, Viva Sakasio, Victoria Mando, Achina Yaso, Achina Yaso, Achina Yaso, Achina Yaso, Achina Yaso, Achina Yaso, Kandara Vasaka, Victoria Mando, Victoria Vasako, Victoria Makato, Victoria Mando, Victoria Mando, Yandra Vasipio, Yato Santosa, Yandra Vasiki, Tamkaneno, Usikae Kimia, Tamkaneno, Usikae Kimia, Tamkaneno, Osipatamka, Mapepata Sema, Osipatamka, Mapepata Sema, Victoria Vasando, Victoria Mandoko, Victoria Vasando, Victoria Mandoko, Victoria Vasanto, Nio Nio, Victoria Tokea, Victoria Marina Tokea, Victoria Marina Tokea, Naomba wanafunzi wote hapa mbele. Wanafunzi, wanafunzi. Wanafunzi. Wanafunzi mandorobo siki. Riko mondo samayana. Mungu unaishi. Mungu unaishi mandorobo siki. Naomba wanafunzi wote kama wapo kule juu wote washuke. Wazazi, ningetamani wakae nyuma ya wanafunzi. Kama wazazi wapo, kaa nyuma ya wanafunzi. Au labda mama upo na mwanao hayupo hapa, kaa nyuma. Tuombe kwa ajili. Na kama walimu wapo, watu ambao wanafundisha shule, ngazi yoyote ile, iwe ni chuo kikuu, iwe ni mahali popote, huko hapa, nataka ukija hapa mbele uombe kwa mzigo. Nataka ukija hapa mbele uombe kwa mzigo. Sikiliza nikwambie, kuna watu wanachukulia maombi kawaida kawaida. Usipoomba kwa ajili ya mwanao, kumbuka yako mapepo yatasimama kwa ajili ya mwanao. Usiposema neno kwa ajili ya mtoto wako, ziko nguvu za giza zitazungumza neno kwa ajili ya mtoto wako. Na ndio maana tunaomba. Tunaomba tukiwa tuko na nguvu za Mungu. Tunaomba wingu likiwa limetufunika. Uwezo wa Mungu ukiwa uko hapa. Hebu sema maneno mazuri kwa ajili ya mtoto wako. Kuna wazazi kila siku nyie mnawasema watoto wenu kwamba wewe ni mjinga, kwamba wewe hufai. Ni kweli darasani anaweza akawa anafanya vibaya, lakini natamani nipate wazazi ambao watatamka leo mafanikio kwa watoto wao. Natamani nipate wazazi ambao watatamka kuwa vichwa na simikia, kuwa wa kwanza na si wa mwisho. Natamani nipate watu wa namna hiyo. Rababo shikimayani, nyosha mkono wako juu. Mungu wetu anaishi. Ikarabo, something is happening. Ikusan Rababo siki Mungu mando siki Una isi manda siki Rababo shaka Mkono wako Ikusan Mungu Yes Lord, yes. Something is happening. Ninaona damu ya Yesu ikienda kwenye mabweni. Ninaona damu ya Yesu ikienda kwenye school bus. Ninaiona damu ya Yesu ikitembea kwa jina la Yesu. Ando robobosh. Rabobosh anda rabobosh. Rabobosh ki mando saka. Ramomosa manda ya mando robos. Mkono wako. Ikusan Mungu unai isi imba mkono wako. Ikusan Mungu we Mungu we Tuimbe mkono wake. Ikusa Mungu imbe mkono wake. Mkono wako
Mungu we ima mkono wako Yesu. Mungu we pasa sauti yako mara mwisho mkono wako. Kwa sauti ya upole kabisa ya chini namuzungumza na Mungu mambo ya sirini kuhusiana na mwanao, kuhusiana na mwanafunzi ambaye yuko mahali hapa. Sema neno kwa ajili yake. Father, in the mighty name of Jesus Christ, I bless your holy name Jesus. I bless your holy name Jesus for this generation. Ropo sikiri mandori ori mandori iko ramando rabos yeka mando shaka manda rama niko mando shaka ribobo shiki mandosa. Watumishi wa Mungu, tunaweza tukapita tukaweka mikono kwa wanafunzi waliopita hapa mbele. Shika mandosa ka ramomo shikiri mando robosa yeko robosa kayanda yeko robo shikiri mando. Watumishi wa Mungu, naomba tusaidiane kuweka mikono kwa ajili ya hiki kizazi. Robo shando robo sirio ikori ya bashindiri mando ikori ya bashanto robosa ikori ya bakanto robosa ikori ya bashi ikori ya bashindiri mando ikora baka kanto ikori ya bashikiri mando ikori ya bashikiri mando. Usishangae, zungumza maneno mazuri, omba kwa ajili yao, sema neno kwa ajili yao. Mapepo yasiwashike, uzimu wasiwakamate, wakawe na akili sawasawa. Wengine wanasoma vizuri ni wanaenda na umweke wanafanya, ila bado wanafanya vibaya darasani. Mwambie Jehova, nalia kwa ajili ya mwanangu, nasema neno kwa ajili ya mwanangu, nazungumza kwa ajili ya mwanangu. Rakoria mashanto uko uwepo, iko nguvu mahali hapa, iko mamlaka mahali hapa. Rakoria mashanto rakoria bandotoro rakoria bashikirio rakoria bandotoro rakoria bashikirio rakoria bandotoro Yes, there is something happening. There is transformation. There is healing. There is deliverance. Rabobo shikimayan. Rako mandos. Mando ramamashaka. Yaka mandos. Ribobo shikiriman. Rako ndos yaka. Something is happening. Rimomo shaka. Yanda rabo shaka. Thank you, Lord. In the mighty name of Jesus Christ. Natamani kabla sijamaliza, natamani niondoke, ila nataka niombe kwa ajili ya waidha, una mtoto wako au yuko hapa au hayuko hapa, lakini nasikia Roho Mungu ananiambia tuombe kwa ajili ya watoto wenye shida ya akili. Aidha unasahau, lakini kuna watu na shida, una watoto unamfahamu wa ndugu yako au wa kwako, lakini ana shida ya kiakili. Nasikia Roho Mungu akizungumza na mimi sasa hivi. Kama una mtu wa namna shida hiyo, naomba wengine turudi nyuma au watu wapange mstari hapa mbele. Kama kuna mtu katikati yetu ana mtoto au ana ndugu yake mwenye shida ya akili. Yeah. Mental problem. Kama ipo, naomba pita hapa mbele. Ramo, nimesikia iko kitu ndani. Tuombe kwa ajili ya watoto wenye shida ya akili. Nimesikia. Yeko raba santa. Kanda rabo shanda. Ramu tiki ya ndorobosi. Roa Mungu, roa Baba, roa Yesu, roa maarifa, roa neema.
kandarabo bobo shik manda rabo shak kandorobo sili rabobo shiki mayan ramo sat kandarabo shiki mayan mayan robo samayan. Thank you Lord, thank you. Karabos shandarabos kindarabos ramo sakaya mando riko mando romo sili malian riko mando robo kosa mayen riko romo shaka yeko manda ramo siki ripo siki mayan robo sili robo siki rimakon riko maka yando robo shanta rabobo siki ko rakantasa yando mando siki ribobo shandarabobo siki rimando yeko boko rako siki mandarabobo siki rimandorio rikariaba shinti ranto yako mandorio rikariaba kantorobosa rikoriaba nakama yendo yendo rabo siki rimandorio riko rapa sinda yendo rabo siki akanto. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, I release the power of the Holy Ghost, the power of the Holy Ghost, Shakoba Kanto, Victoria Bashandorio, Victoria Bashantorio, Victoria Bashikirio, Victoria Bacantoria, Ratoria Mandoko, Victoria Bashikirio, Victoria Bacantorio, Cachina Yeso, Cachina Yeso, release. Ioneo ya nafsi yake, tunaelewa akili, siko kwenye nafsi, tunaongea na nafsi yake, ufahamu wake, urudi kama mwanzo, ule ambao Mungu ulikuwa intended, yeye awe nao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rabo, shandarabos, the spirit of the understanding, rimomo shandaramasiria, the spirit of understanding, ye kamando komandiki, rimama siri mariano robos. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, the spirit of understanding, the spirit of the mind, my shikiri mando, because Santosa, I release the anointing, I release the power, I release the power, in the mighty name of Jesus. Rabo shaka, ripo shiki, yaka bako. Ramando samayando, yekorobo sikiria, ikoria ba sikiri mando, ikoria ba santorobosa, kachina la Yesu Kristo. Lord God Almighty, yes, Mungu ameona, yeah, yes Lord, yes Lord, ikawe kama vile unavyotaka, ramosiki, ikawe kama vile inavyohitajika ku, ramosanda ramosiki, mando robosi, in the mighty name of Jesus Christ. Riko shiki mando robo kori ya bashindi limando logo romari nina kushuku kwa ajili umeponya nafsi zao. Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele vingi. Pigia Bwana Yesu makofi. Amen, amen. Simama kwa miguu yako. Amen, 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 amen. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Yeah, amen.
Tunaenda kuomba kwa ajili ya kwa dada kuolewa, lakini pia nafikiri tuombe na wakaka kuoa. Bwana asifiwe. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya pili mstari ule wa 18, Bwana Mungu akasema si vyema mtu huyu awe peke yake, itamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo Mwanzo 2:18 inatupa picha. Lakini sasa pia sababu nyingine ambayo inapelekea wasiolewe ama wasioe, tuwe wa kweli kabisa, ni uasherati. Uasherati, kwa sababu ukishafanya tendo la ndoa kabla ya kuolewa tayari umefunga ndoa. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6, sura ya 6 mstari wa 10 na tuanze mstari wa 15. Je, hamjui ya kuwa mili yenu ni viungo vya Kristo? Basi ni vitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya ukahaba? Hasha! Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 15 mpaka 16, kinachopelekea pia watu wasiolewe ni kwa sababu tayari una wanaume, ushafunga ndoa tena zaidi ya mmoja. Maana kama umefanya wa kwanza, wa pili, wa tatu, maana kuna wanaume zaidi ya watano. Sasa unaolewaje? Hawezi kuolewa tayari una, ukitaka kuolewa maana kuwaondoe wote, ubaki mtupu ili upewe mume wako. Na wewe mwanamume vile ya pili, huwezi kupata mwanamke, hata ukioa huwezi kukaa kwenye hiyo ndoa kwa amani, kwa sababu wale nao zile nafsi ambazo ulitembea nazo zinapiga kelele. Sasa ili tu upate kuishi vizuri ni lazima kuwaondoa. Amen, amen. Tunawapa talaka kwa imani katika jina la Yesu. Tunawapa talaka kwa imani katika jina la Yesu, ili kusudi ubaki peke yako. Yesu akuletee, aseme si vyema ukae peke yako. Kwa hiyo asiweko mwanamume kwenye Facebook, kwenye Twitter, kwenye sio nini huko, usimchukue wa namna hiyo. Mungu akuletee, lakini usifanye tendo la ndoa kabla ya kuolewa au kabla ya kuoa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umefunga ndoa. Hatuna sababu ya kukuombea wakati maji unakunywa na juisi unapata. Kama unataka juisi, sile juisi nyingine ziondoe kwanza ili upewe juisi original. Sema amina. Kwa tusimame tuenda kuomba kwa ajili ya wadada, na niombe wadada wanaotamani kuolewa wawepo hapa, na wakaka wanaotamani kuoa wawepo hapa. Usiangalie umri wako. Sasa mnaanza kuangaliana, sasa minaendaje mbele? Si tunataka tu watu waolewe jamani. Hata kama uko na mpendo dogo wako, unaona umri wake wa kuolewa umefika. Ah, una mdogo wa kiume unaona umri wa kuoa umefika, lakini hao wetu changamke kidogo, tumwambie baba. Tumwambie baba. Na hii ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Jesus. Na kanisa la Bwana tusimame kwa dakika tulizonazo. Ardhi sitaachilia mme wako, mbingu sitaachilia mme wako, sitaachilia mke wako. Kama utasema kwa imani na kwa kudhamiria, sema Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo na jioni ya leo, nataka nipate mme wangu, maana ulisema si vyema niwe peke yangu. Hata mimi mwanamke, sio vyema niwe peke yangu. Ninaomba rehema na toba kwa sababu ya uasherati niliofanya kabla sijaolewa. Tendo la ndoa nililofanya kabla sijaolewa, naomba Yesu nisamehe na unirehemu kwa damu yako. Kuanzia leo ninawapatia taraka wale wanaume wote waliotembea na mimi nyakati zile
za ujinga ninawapa taraka kwenye ulimwengu wa roho, na ninawatoa kwenye nafsi yangu, ninawatenganisha na nafsi yangu kwa damu ya Yesu. Ninawatenganisha kuanzia leo. Ninabaki peke yangu, ninabaki peke yangu, ninabaki peke yangu, ili nipewe mme wangu harisi. Damu ya Yesu, na kwa jina la Yesu ninawatoa wale wanaume walitembea na mimi, ninawatoa na dini zao na madhabahu zao na miungu yao na maagano yao, ninayakataa kwa damu ya Yesu. Na maneno walioniambia ya kubembeleza, yaliofunga kuolewa kwangu, yaliofunga kuolewa kwangu, leo hayo maneno nayatoa kwenye nafsi yangu na kwenye ulimwengu wa roho na kwenye sayari hii hapa itwayo dunia na sayari zingine, zifute zile ndoa sote za uchinga na zile za wakati wa kuanguka kiroho, sote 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 zifutike leo, nibaki mtupu kabisa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, sasa mimi ni mtupu, sina mme, sina mme. Naomba sasa unipe mme, nipe mme. Kama ni mwanamme sema unipe mke, kama ni mwanamme, kama ni mwanamke unasema msichana, unasema nipe mme, nipe mme, nipe mme anayetoka kwako, aliyejaa Roho Mtakatifu, atakayeandana na mimi kwa jina la Yesu. Kwa vile Yesu unavyoniona kwamba ninapaswa nipewe mwanaume gani, lakini atokaye kwako, ambaye hataumiza hisia zangu, hataumiza hisia zangu, na hataniondoa kwenye wokovu kuanzia leo, kwa jina la Yesu. Yesu, nipe mme, nipe mme, nipe mme, nipe mme, nipe mme, nipe Yesu, nipe, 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 nipe ardhi na uumbaji wote wa Mungu. Achia sasa mme wangu aje, achia, achia kwa jina la Yesu. Shetani, achia mme wangu, achia uchumi wake, achia. Naomba tupunguze kidogo vyombo. Achia uchumi wake, achia uchumi wake, achia afya yake, achia sehemu zake za uhai, achia mbegu zake, achia kwa jina la Yesu. Achia, achia shetani, achia, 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 achia mme wangu, achia popote alipo, iwe mkoa wa nje, mkoa wa Dar es Salaam, iwe nje ya Dar es Salaam, iwe nje ya Dodoma, iwe nje ya Mwanza, iwe nje ya Afrika, iwe nje ya Afrika, iwe nje ya Afrika Magharibi, Afrika Mashariki, achia, aje, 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 aje kwa jina la Yesu. Ewe mme, ewe mme wangu, unaenda kufunga mimi ndoa, njoo, niko hapa, niko tayari kuolewa, niko tayari kuolewa, na mimi hapa, ardhi na uumbaji wote, uachilie maisha yangu yote na mafanikio yangu yote. Na shetani, achia uchumi wangu, achia elimu yangu, achia afya yangu,
achia kuzaa kwangu, achia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, mpe macho huyo mume wangu, mpe macho anione, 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 anione kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, maana ameniona, maana ameniona. Haya ndio majira ya kuolewa kwangu. Shetani, achia majira yangu, achia, achia, achia. Wewe mume wangu, ona majira ya kunioa ndio haya, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Iwe kwako, iwe kwako, iwe kwako. Upewe sasa mume wako, maana ulikuwa huna, ulikuwa kuwa naye sasa huna, unapewa wa kwako. Pokea wa kwako sasa, pokea wa kwako sasa, pokea wa kwako sasa. Tutakula pilau sasa, tutaona sherehe ya kwako, tutasherekea sherehe yako kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu, wewe ni mwaminifu, ni mwaminifu sana. Tumeomba kwa wengi wakapewa, na hapa watoto wako wamesimama, wametubu, umewasamehe, wamewaondoa wale wapenzi wa zamani, wamebaki watubu, na sasa wanahitaji kuolewa. Mungu, na wameomba, asante kwa sababu unawaletea kila mmoja mume wake na kila mmoja mke wake, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya uumbaji wa Mungu, utafanya kazi ya kusaidia kuleta huyo baba au huyo mume ajaoe mke huyu kwa jina la Yesu. Asante kwa sababu baba, tutakaporudi katika mkusanyiko lingine, tutakuwa na shuhuda kwa wale watakaokuwa tayari wameolewa. Si kuchumbiwa tena, ni kuolewa, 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 ni kuolewa. Anaeomba mwanaye aolewe, aolewe. Anaeomba kijana wake aoe, na apewe mke kwa jina la Yesu, na nyumba zao zikawe za amani, kila atakayeolewa pasiwe na kutengana wala kuachana, katika jina la Yesu. Amina. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame kanisa, naomba tusimame. Ombi letu tunaoenda nalo ni kuombea kanisa. Kwa nini tuombee kanisa? Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 kuanzia aya ile ya 5, maneno ya Mungu yanasema, basi Petro akilindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Petro alikamatwa akawekwa gerezani, maana yake alikusudiwa kuuliwa. Kuna watu walikusudia kwamba Petro iwe ni mwisho wake, lakini ni kitu gani kilichosaidia Petro akaondolewa gerezani? Ni kwa sababu kanisa lilisimama likamuomba Mungu. Leo liko wapi ambalo lina uwezo wa kuomba, na hata waliokuwa katika vifungo wakaondolewa katika vifungo? Inawezekana tukalalamika familia zetu haziko vizuri, lakini ni kwa sababu sisi kama kanisa hatujasimama katika zamu zetu. Leo tumuombe Mungu waliokuwa katika magereza, kwa sisi kama kanisa wakaondoke katika magereza hayo katika jina la Yesu. Mungu ana uwezo wa kuondoa, kwa sababu wewe kanisa ukisimama, na Mungu atafanya muujiza kwako. Naomba tusimame wote, tuimbe tenzi namba 26. Yesu nipendaye, kwako nakimbilia, ni wewe utoshaye.
Bwana Yesu, jioni ya leo ninakuja kwako. Ninaomba unisamehe kwa sababu mimi kama kanisa sikusimama katika damu yangu. Na ndio maovu yameingia na kutawala ndani yangu na kutawala katika kanisa lako. Lakini leo hii ninakuja kwako. Ninaomba utusamehe. Naomba ututakase. Damu yako Yesu iliyomwagika msalabani leo ikaoshe kanisa lako. Leo ikaoshe kanisa lako. Waliokuwa katika gereza, waliokuwa katika vifungo, walionolewa na adui, sisi kama kanisa leo wanawekwa huru. Leo wanawekwa huru katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Damu ya Yesu inayonena mema katika maisha ya mwanadamu ikatimie ndani yao, ikaonekane katika kanisa lako katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu nasema ni asante kwa ajili ya neema yako, maana kanisa lako liliacha kusimama katika nafasi yake na adui aliweza kuingia. Lakini leo tumegundua kwamba Petro alivotiwa gerezani, kanisa lisimama likaomba likakulilia wewe Mungu, ukamuokoa Petro katika gereza lilowekwa. Leo ninasimama leo, ukasimame ndani ya kanisa lako. Waliokuwa katika gereza, waliokuwa katika vifungo, walionolewa na adui, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, neema ya uzima, neema ya ukombozi ikasimame katika maisha yao. Sante Mungu wa neema, sante Mungu wa Ibrahimu, sante Mungu wa Isaka, kwa maana yote yaliyopotea, maana yote yaliyofungwa, maana yote yaliyofungwa yanawekwa huru katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninaachilia uzima na neema yako Kristo ikatembee ndani ya kanisa lako. Roho wako Mtakatifu akamiminike katika kanisa lako, katika Wakristo ukatembee pamoja nao. Roho ya kulizoea kanisa lako, roho ya mazoea isiwepo katika maisha ni mwao, bali Roho Mtakatifu ukasimame imara katika maisha ni mwao, na jina lako Kristo likapate kuinuliwa kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Yaya kupiga makofi na vigelegele na katika jina la Yesu Kristo. Nawe shangaramu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninaenda kuomba kwa ajili ya nchi na viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Na mstari tutakaosimama nao ni kile kitabu cha Ezekiel 22 mstari ule wa 30. Lakini pia kitabu kile cha Mwanzo 3 mstari wa 17 na 18, na kitabu kile cha Mwanzo 4 mstari ule wa 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie, halafu tukaombe. Unaweza ukaona umuhimu wa kuombea nchi, lakini pia kuombea viongozi. Biblia inapozungumza kwa habari ya nchi inazungumza kwa habari ya ardhi yenye uhalali, yenye mipaka halali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisoma kwenye kitabu hiki cha Ezekiel 22:30 anazungumza kwa habari
ya kumtafuta mtu mmoja atakayesimama katika nchi ili Mungu asiangamize nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia Mungu ukizunguza kwenye ukisoma kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati anazungumza kwa habari ya kwamba Mungu anaangalia mtu mmoja ambaye atanyenyekea. Kanisa litakaponyenyekea na kutubu na kuacha dhambi zao ndipo Mungu atakapoiponya nchi. Kwa Mungu alikuwa akizungumza kwa habari kuponya nchi. Lakini ukirudi kwenye kitabu cha Mwanzo utagundua kwamba Adamu alipofanya kosa Mungu alilaani nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alilaani ardhi. Lakini Kaini alipomuua Habili Mungu akamlaani Kaini kwamba hatabarikiwa katika nchi. Kwa kuna baraka ambazo unaweza ukawa unazitafuta uzipati. Umefunga sana, umeomba sana lakini hauzioni hizo baraka. Kumbe ni kwa sababu nchi imekutenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unapoacha kuiombea nchi, unapoacha kuombea viongozi ambao wamepewa mamlaka ya kusimamia nchi, maana uwe una uhakika unajitenga na baraka zote zinazopatikana katika nchi. Wakati mwingine zinatokea tenda kubwa, hauwi miongoni mwa watu wanaopokea hizo tenda kwa sababu wewe si miongoni mwa watu wamejiconnect na baraka za nchi. Haleluya. Kwa tunataka tu miongoni mwa watu ambao wanaenda ku be connected na baraka za nchi siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Uombe nchi, ombe itakapozaa, ardhi itakapozaa, Tanzania itakapopokea misaada, Tanzania itakapoamuru watu wabarikiwe, na wewe miongoni mwa watu atakaobarikiwa. Wengine wanatakao wanabarikiwa na shangaa kwa nini sibarikiwi? Ni kwa sababu hujawahi kuchukua jukumu la kuiombea nchi. Leo tunaenda kuiombea nchi katika jina la Yesu Kristo. Na sijazoea kabisa kuomba peke yangu, nataka tuombe wote. Mwambie Mungu ninaiombea nchi yangu. Tunaingia kwenye uchaguzi, usisahau kuombea uchaguzi. Ombea viongozi ambao wamepewa mamlaka ya kusimamia nchi. Waambie Mungu anzia kwenye ngazi ya uongozi, anzia kwenye ngazi ya urais mpaka kwenye ngazi ya serikali za kijiji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu simama kwa miguu yako miwili tukaombe. Natamani kuona watu ambao wataenda kuomba. Natamani kuona watu ambao wataenda kuomba baraka. Wataombea Tanzania iwe na baraka. Watajiconnect na resources zote ambazo ziko Tanzania. Hallelujah. Twende mbele za Bwana moja kwa moja. Baba katika jina la Yesu, Mungu uliye jana na mwana utukufu, nguvu na uwezo na mamlaka katika jina la Yesu. Ninakuja mbele zako Bwana wa rehema. Ninakuja mbele zako mtakatifu wa rehema. Katika jina la Yesu Kristo, wasaa huu na dakika hii e Bwana, tunasimama kwa ajili ya taifa la Tanzania. Tunasimama kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Tunasimama kwa ajili ya viongozi wa Tanzania. Wewe Baba unawajua. Wewe Bwana unawajua. Wewe Mfalme unawajua. Leo katika jina la Yesu Kristo, tunaomba kwa habari ya amani katika nchi yetu Bwana. Tunaomba kwa habari ya amani katika nchi yetu Kristo. Tunaomba kwa habari ya viongozi Kristo. Tunaomba uwalinde. Tunaomba uwatamie. Tunaomba uwapiganie. Tunaomba ukawape hekima katika jina la Yesu Kristo. Anzia katika ngazi ya urais Bwana, katika ngazi ya urais Mfalme, anzia katika ngazi Bwana ya urais, shuka mpaka katika serikali za vijiji Bwana. Oh, pita katika jina la Yesu Kristo. Pita Bwana wa majeshi, pita Mungu wa majeshi, pita Kristo wa majeshi katika jina la Yesu Kristo. Ni kweli Bwana nchi ya Tanzania imebarikiwa. Ni kweli Bwana nchi ya Tanzania ina resources nyingi. Oh, lakini Bwana, hatujui namna ya kutitumia. Leo tunajiconnect naso. Leo tunajiconnect naso katika jina la Yesu. Omba sasa, mwambie Bwana uliye hai. Oh, leo ninajiunganisha na taifa la Tanzania. Leo ninajiunganisha na nchi ya Tanzania, na zote za Tanzania, ili Mungu aliye hai atakapoachilia baraka, uwe ni miongoni mwa watu ambao watabarikiwa leo. Watabarikiwa leo. Watabarikiwa leo. Iombe nchi Tanzania ifunguke. Ombea nchi ya Tanzania biashara ifunguke. Ombe nchi ya Tanzania uchumi ufunguke. Omba katika jina la Yesu. Omba katika jina la Yesu. Ili uchumi ukifunguka, uwe miongoni mwa watu watakaobarikiwa. Ah, kwa jina la Yesu Kristo. Omba, omba, omba. Omba, omba, omba katika jina la Yesu. Tunajiunganisha leo, tunajiconnect leo, tunajiunganisha leo, tunajiconnect leo. Ee Bwana, baraka za Tanzania katika jina la Yesu. Ee Mungu uliye hai, lakini pia Baba utazame uchaguzi katika jina la Yesu Kristo. Ee Mungu, mwezi wa 10 tutakuwa na uchaguzi hapa.
kwamba baba ule hai ukasimame wewe ukawe na amani ukawe na siasa nzuri ambayo Bwana haitaruhusu mwagaji wa damu haitaruhusu vita katika jina la Yesu. Mungu tunaombea maskini, tunaombea Bwana tume ya taifa ya uchaguzi, tunaombea Kristo katika jina la Yesu wote watakaopewa mamlaka ya kusimamia uchaguzi. Mungu Bwana ukawaongoze ukawape hekima ukawajalie katika jina la Yesu. Omba kwa dakika mbili tatu fanya uchaguzi, mwambie Bwana nena, zungumza neno, sema neno. Umepewa mamlaka ya kuombea nchi, umepewa kuombea nchi. Omba leo mwambie Bwana aliye hai, omba leo mwambie Bwana aliye hai, omba leo mwambie Bwana aliye hai katika jina la Yesu. Mwambie Yesu Kristo kwa jina la Yesu Kristo. Ewe Bwana wa rehema na Mungu wa rehema, tunakushukuru kwa sababu ya Bwana, tunajua umefanya, tunajua umetenda katika jina la Yesu. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Hebu piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Hallelujah, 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 hallelujah. Siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi. Mungu wangu, Mungu wangu, siku zote. Unaweza kuinua mikono yako, simama juu kwa uaminifu kabisa kwa Yehova. Ndio haleluya ka tutamalizia siku ya leo tukiwa tutahitimisha kwa maombi ya ushindi, kwa maombi ya kutoka kwenye madhabahu za ukoo na kifamilia zilizotushikilia. Lakini jana nikasema vitu vitatu ambavyo naomba nikushirikishe kwa haraka. Nikasema familia ikiwa imejenga madhabahu, wewe kama hujagundua kwamba familia ina madhabahu, ni vigumu sana kufanikiwa, kwa sababu utakuwa unatembelea kwenye cheni ya ile madhabahu iliyojengwa. Sema amina. Wanaokumbuka josha mkono nilivyoongea hivyo. Lakini leo nataka nikwambie kitu kingine macho. Ni ushuhuda ambao nimeuona, na inawezekana hata kwako upo umeuona. Kama familia imejenga madhabahu, au nizungumze hivi, hivyo ulivyo, unavyoonekana hivyo ulivyo leo, ni mazingira mazuri ya ukoo wako ama ni mazingira mabaya ya ukoo wako, ndio maana unaonekana hivyo. Sema amina. Yaani waliokuandalia mazingira
ndio waliokutengeneza unaonekana hivyo ulivyo. Lakini jana nikazungumza kitu kingine nikasema, kama una kifungo, una madhabahu imekukamata, uwe na uhakika mahali popote utakapokwenda, kama ni kampuni utajiunga nayo, kama ni ukoo utajiunga nao, uwe na uhakika kwa kuwa umekuja na madhabahu nyingine. Kama madhabahu nyingine itakuwa haina nguvu, uwe na uhakika utaiangusha hiyo familia au kampuni. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Nina ushuhuda wa mtu mmoja ambaye namfahamu, na sio vibaya kumsema kwa jina. Bwana Yesu asifiwe. Ni mama ambaye yuko mahali hapa na nasali mahali hapa, ambaye aliwahi kuwa mkurugenzi kwenye shirika fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo shirika ambalo alikuwa ni mkurugenzi, kaka yangu alikuwa anafanya kazi kwenye hilo shirika, na mpaka leo anafanya kazi kwenye hilo shirika. Yule mama alipokuwa kwenye lile shirika, hayo ni maneno ya kaka yangu. Kaka yangu anasema yule mama wa Dar es Salaam alipokuwa kwenye lile shirika, ilibahatika kujenga nyumba tatu na nikanunua gari. Alipoondoka kwenye shirika, shirika likafilisika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tazame mwenzio, mwambie madhabahu yako unatembea nayo. Mwambie tena madhabahu yako unatembea nayo. Mwambie tena madhabahu yako unatembea nayo. Alafu muulize madhabahu yako ikoje. Jina la Bwana libarikiwe. Yule mama wakati anafanya kazi kwenye ile ule mkoa kwa kanda ya Ziwa, kwenye shirika fulani, ile shirika lilikuwa limefanikiwa na kila mtu alimpenda. Yule kaka yangu wa kwanza kuzaliwa kwenye tumbo la mama na baba, anasema baada ya yule mama kuondoka, kampuni au shirika ilifilisika. Kile ulichokibeba kinaweza kikawa baraka mahali unapokwenda, au kikawa laana mahali unapokwenda. Na ndio maana jana nikasema kwamba ulipoingia kwenye ukoo, ukoo ulikuwa unaelewana, ulikuwa na vikao, walikuwa nasaidiana, harusi walikuwa wanashirikiana. Ulipolewa, mafarakano yakaanza. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mtumishi akatoa ushuhuda, mtumishi mmoja hapa akasema ana ushuhuda wa mbaba au mkaka aliyempiga makofi mama yake kutokana na mkewe. Yaani kabla hajaoa yule mkaka alikuwa na maelewano mazuri na mama yake mzazi. Yule mdada alipoingia kwenye familia akasababisha mkaka anamchapa makofi mama yako. Mama yako naanzia wapi? Jina la Bwana libarikiwe. Na nikakwambia madhabahu inavunjwa kwa namna tatu, au inajengwa kwa namna tatu. Namna ya kwanza ni toba. Sema toba. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sema toba. Kitabu cha Mambo ya Pili wa Nyakati, Nyakati wa Pili 7:14, anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kutafuta uso wangu na kuziacha njia zao mbaya, nitaiponya nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu zote zinajengwa kwenye ardhi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini namna nyingine ya kuvunja madhabahu ni kuiachilia damu ya Yesu. Kuna mahali madhabahu za kwenu walizojenga hizo madhabahu walihusisha damu, na damu ni uhai. Jina la Bwana libarikiwe. Na hiyo damu mpaka leo inalia. Inahitajika damu ya Yesu Kristo ili hiyo damu iweze kunena mema juu ya hiyo damu nyingine, ili iweze kutamka baraka juu ya hiyo damu nyingine inayolia katika jina la Yesu. Sema amina.
Sema amina. Hayo maneno tunayapata kwenye kile kitabu cha Ufunuo Yohana. Ufunuo Yohana kuna maneno mazuri pale. Ufunuo wa Yohana ile sura, Ufunuo Yohana ile sura ya 12. Ufunuo Yohana ile sura ya, haleluya, Ufunuo Yohana sura ya 12 mstari wa 11 anasema, nao wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ukiachilia damu ya Yesu juu ya hiyo madhabahu ambayo unadhani imejengwa, damu ya Yesu ndiyo inayotengeneza toba. Sema amina. Sema amina. Kuna ushuhuda mmoja niliuona wa mama mmoja, na nilipouona nikawa na utafakari. Mama alikwenda na mjukuu wake supermarket. Nadhani na wewe utakuwa uliwahi kuona. Kijukuu chake kina miaka kama mitano hivi. Sasa unajua vitoto vile huwa vinasumbua ukienda na hivyo supermarket, si ndio eh? Sasa wakati yule bibi yuko na kijukuu chake wameshamaliza mambo yao, ghafla kijukuu kikarukia mdoli. Wakati kinarukia mdoli, yule bibi akasema, wewe diploma, hebu acha mdoli wa watu. Sasa waliokuwa jirani wakamuuliza, kwa nini unamuita diploma? Akasema, nilimpeleka mwanangu wa kike kusoma diploma, alichoniletea ndio hichi. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Alipofuatiliwa yule bibi, kumbe hata huyo mjukuu wake diploma, na yeye mwenyewe mama yake alimzaa akiwa diploma. Kwa hiyo diploma akamzaa diploma. Sio kama unanielewa anachokisema. Na maana hivi, kuna tabia unataka kuchomoka zinagoma. Umejaribu kuomba maombi yote yamegoma. Vunja madhabahu, jenga madhabahu nyingine ya Bwana Yesu aliye hai, ili uweze kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo anayetali mwanangu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo jana tukapeana assignment kwamba leo tutakachokifanya, cha kwanza ni toba, cha pili ni kuachilia damu ya Yesu, cha tatu ni kujenga madhabahu ya mwana wa Mungu aliye hai kwa sadaka. Sema amina. Sema amina. Gideon alifanya mambo hayo kwenye kitabu cha Mambo ya Warawi sura 6 kuanzia mstari wa 12 na kuendelea. Utaona Gideon wakati anegundua kwamba maisha anayoishi ni tofauti na niko, Gideon alichofanya, alichungulia familia. Alipoichungulia familia, akavunja zile madhabahu zote za baba yake ambazo zilikuwa ni za giza, alafu akajenga madhabahu ya Bwana Mungu aliye hai kwa kutumia sadaka za kwao. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Wako watu ambao uko tayari kujenga madhabahu kwa sadaka yao? Nyosha mkono kama uko tayari. Nyosha mkono kama uko tayari. Hebu mpe Yesu makofi na vigelegele, alafu mshangilie Yesu aliye hai. Tutakapokuwa tunajenga madhabahu, mambo mawili yatatokea. Jambo la kwanza, utahisi kujazwa nguvu mpya. Biblia inasema mtapokea nguvu mpya akisha kuwajilia, nanyi mtakuwa mashahidi. Maana yake kama kuna jambo halikuweza kutokea kwenye maisha yenu, hilo jambo litatokea. Sema amina. Sema amina. Kuna vitu Mungu ameviweka ndani mwako, lakini haviwezi kuchipuka, kwa sababu kila ukisema wewe ni mwimbaji mkubwa wa nyimbo za injili, madhabahu ya kwenu nasema hapana, kwenu nyinyi sio waimbaji, nyie kwenu ni waganga wa kienyeji. Ukitaka kusema mimi nataka niwe kiongozi mkubwa wa serikali, madhabahu ya kwenu nasema hapana, ninyi kwenu viongozi ni wakubwa wa mila, nyie kwenu ni kutengeneza matambiko tu. Hairuhusiwi. Ukisema mimi na mimi nataka niwe mchungaji nivae joho, madhabahu ya kwenu nasema hapana, nyie kwenu mmesoma sana, nyie mtaishia kutengeneza gongo. Hiyo hali ikatae katika jina la Yesu, na wewe uchomoze katika jina la Yesu. Shangilie Yesu aliye hai kwa makofi na vigelegele. Kwa hiyo utakachokifanya kwa hiari yako,
bila kushawishiwa mtu yoyote, lakini ukiongozwa na Roho Mtakatifu utaichukua bahasha yako. Wakati ukichukua bahasha yako utakuwa tunamwabudu Mungu, alafu utatafakari familia yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna vitu ambavyo watu wengine wanakosea, rafiki yangu kaka Konte, hawatakagi kutembelea familia yao. Yaani mtu hataki kuangalia familia yao, je, mlivyo ndivyo mnavyotakiwa kuwa? Hakuna mtu yoyote ambaye anamuona mahali kama hakuwa na maandalizi mazuri ya wazazi wake. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna. Ningekuwa na muda ningekupa ushuhuda wangu. Wazazi wangu walianza kutengeneza mazingira ya kwangu, mimi sijui mwaka 84 baba yangu analiambia alitoa sadaka ya kwangu kuwa mchungaji. Na ni kwa kweli sifikiri kuwa mchungaji. Lakini ile madhabahu imenivuta, kila nikitaka kwenda huku ile sadaka inanivuta. Baba yangu akafika sehemu akaniambia hata nikiwa hai, hata kama zitakuwa siko hai, lakini yuko siku wote atakuwa mchungaji. Baada ya mwezi mmoja baba kufa, mimi nakuwa mchungaji. Madhabahu ina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nani madhabahu ambao walijenga mwaka 84? Sio 84, ulikuwa na miaka mingapi? 84, wazazi wanajenga madhabahu. Asante dada, anasema alikuwa hajazaliwa. Ubarikiwe. Wamejenga madhabahu mwaka 84 ya kwangu mimi, wakatoa na sadaka. Mimi ambaye nilikuwa sifikirii kabisa. Nikiona watu wanasema Bwana akae nani, yani nilikuwa yani sina mpango kabisa. Nikajifajiri wakati mwingine, Raymond anajua, nikasema mimi nitaendelea kuwa mhubiri tu wa mikutano ya injili, lakini mimi habari ya kuvaa makanzu wapi? Kilikwenda wapi? Kila nilichokuwa nafanya kinakufa. Nafanya hiki kinakufa. Mimi kwa asili ni fundi. Nikichukua tenda za watu najenga kesho kreki. Nikaanza kugombana na watu, kasema ehe, nanyosha mikono naendea msalaba. Ikabidi nirudi msalabani mwenyewe, na mpaka sasa hivi nimesalenda kwa Yesu. Piga makofi kwa Yehova aliye hai. Madhabahu ina uwezo wa kukuvuta na kukuamrisha kufanya kila ambacho iliambiwa ufanye. Ama unataka ama utaki. Jina la Bwana libarikiwe. Waimbaji wangu, mngekuwa mmekaa sasa hapo, alafu mnaabudu ile ule wimbo ambao Bwana amewapa. Na mnajua mimi napenda sana tenzi za rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda sana tenzi za rohoni kwa sababu tenzi za rohoni hazinaga sauti. Sawa? Na mimi sinaga sauti. Mimi naimba sauti ya 8. Kwa hiyo ya 8 unaimba, ya 7 unaimba, ya 12 unaimba. Tofauti na zile zingine za kulembesha lembesha sauti. Sema amina. Sema amina. Wakati tunaimba hizo tenzi, kila mtu ambaye anampanga bao iliyo hai mahali hapa. Na baba, ngoja nikwambie, sijui kama mwezi wa 12 kitu kama hiki kitakuwepo. Kama kitakuwepo au mwakani, kama kitakuwepo, kama kitakuwepo hapa, kuna watu watakuja na shuhuda mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu watakuja na shuhuda mahali hapa, miongoni mwao ni mimi. Na kuhakikishia, nitakuja na shuhuda itakayokuwa inasema mahali tulipokuwa kwenye ile kongamano la mfungo, Bwana alifanya moja, akafanya mbili, akafanya tatu. Bwana hajawahi kuacha mtu kwenye maombi. Na hata mlipokuja na bishop kwenye maombi kwangu, kuna kitu Bwana alifanya. Na nimekuambia, nataka nikuambie, Jehova hajawahi kushindwa. Mshangilie Jehova kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Naomba wakati wanaimba uje uchukue bahasha mkononi mwangu, alafu utafakari unamjengea Mungu madhabahu ipi. Tuimbe tenzi namba 57. Samsara
msalaba wa Bwana lisifiweka kaburi la Bwana ninalo kwenye bahasha na hiyo sadaka yako ndio utakuwa umeshikilia. Usiseme tena nimeshikilia bahasha, maana hiyo bahasha ni kibebeo cha sadaka na hizo sadaka tutatoa leo hapa hapa. Amina. Amina. Kama kwa Gideoni, Gideoni aliweza kuvunja ile madhabahu kwa sababu ya kutoa sadaka. Alivunja madhabahu halafu akatoa sadaka. Tunaivunja hizi madhabahu zote kwa njia ya toba. Tukitubu kwa kumaanisha zitakwenda kuvunjika. Sasa inawezekana kwenye ukoo kuna magonjwa, tunaposema tunatubu na kuomba yaondoke, basi utakuwa unatamka kulingana ukoo wenu, kama ni umaskini, kama ni laana, kama ni vifo, kama ni huzuni, kama ni kuachika, kama ni kuvurugika kwa ndoa, kila mmoja na kipande cha kwake. Sema amina, amina. Situsimame sasa kwa jina la Bwana. Tusimame kwa jina la Bwana. Sema e hey Yesu wa Nazareti, tuko mbele zako, tunaomba toba na rehema. Naomba ushirikiano wako wa sauti. Tunaomba toba na rehema kwa damu ya Yesu Kristo, ili madhabahu zote za ukoo, za nchi, za taifa, za Afrika zilizotukamata zipate kuvunjika. Tunaomba toba kwa sababu ya vizazi kadha wa kadha waliotoa sadaka kwa mashetani, waliojenga madhabahu kwenye koo zetu, kwenye nafsi za ukoo, kwenye nafsi za familia, kwenye nafsi za taifa, kwenye nafsi za nchi. Tunaomba toba, e Bwana, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba toba. Utusamehe sisi na wazee wetu, utusamehe sisi na wahenga wetu, utusamehe na kizazi cha kwanza mpaka cha 21. Utusamehe e Baba, utusamehe kama Gideoni alivyoivunja madhabahu ya baba yake ya Mungu Bahari, na sisi leo utusamehe ili madhabahu hizi ambazo zimeshikilia ziwe za utasa, ziwe za ulemavu, ziwe za umauti, ziwe za magonjwa, ziwe za kukataliwa, ziwe za kutokuendelea. Baba, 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 wewe ni Mungu wetu, wewe ni baba yetu, ulituumba tufanikiwe, ulituumba tuendelee. Tunaomba rehema na toba kwa damu ya Yesu. Tunaomba rehema na toba kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, tuko mbele zako, tunanyenyekea kama utumishi wako, na tunapiga magoti mbele ya madhabahu yako tukiomba rehema na toba. Kila mtu aende kuomba ombe. Tunaomba rehema na toba kwa ajili ya madhabahu ya zile madhabahu mbaya za ukoo wetu. Tunaomba rehema na toba kwa ajili ya waliojenga zile madhabahu, waliojenga zile madhabahu, madhabahu za ukoo, madhabahu za dini, madhabahu za madhehebu, madhabahu za nchi. Walijenga kwa damu, walijenga kwa damu, damu ya wanyama, walijenga kwa damu ya uhai wa watu, walijenga kwa damu ya ndege, walijenga kwa damu ya mifugo, walijenga kwa damu. Tunaomba toba, tunaomba toba,
kwa damu ya Yesu. Tunaomba toba kwa damu ya Yesu. Tunakuja kwako kizazi cha kwanza paka cha 21, kizazi cha kwanza paka cha 21. Tunaomba toba ardhi isikie kwamba tutaki hizo madhabahu ziwe hai, kwamba tutaki hizo madhabahu ziendelee. Tunaomba toba na rehema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kutoka mababu na mababu, mabibi na mabibi, baba na baba, wajomba na wajomba, washangazi na washangazi, watoto na watoto, vidukuu na vidukuu, vichuguu na vijukuu, vitukuu na vitukuu, vilembwe na vilembwekeze. Baba, tunaomba toba, tunaomba toba. Inchi isikie, umbaji wa Mungu usikie kwamba tumetubu kwa ajili ya madhabahu walizojenga baba zetu, walizojenga bibi zetu, walizojenga za mashetani, za mapepo, za uchawi, za urozi, zinazoleta magonjwa, maradhi, umasikini, upofu, uziwi, ulemavu, utasa, kuharibika kwa mimba, kuachika, zinazoleta ulevi, zinazoleta uzinzi, zinazoleta uasherati. Tunaomba toba na rehema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu sasa kwenye hizo madhabahu, achilia damu ya Yesu. Baba, tunaachilia damu ya Yesu sasa. Tunaachilia damu ya Yesu. Ikazivunje hizo madhabahu. Tumetubu baba, tuna uhakika. Tunaachilia damu ya Yesu. Ikajivunje hizo madhabahu. Ikazivunje hizo madhabahu. Tunaachilia damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Ikazivunje hizo madhabahu kwa damu ya Yesu. Zilizo chini kabisa, zilizo kusimu, zilizo angani. Ikazivunje kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaachilia damu, damu ya uhai. Ikavunje, ikawe mbadala wa sadaka zao, ikawe mbadala wa wanyama, ikawe mbadala ya wale kondoo, ikawe mbadala ya wale mbuzi, ikawe mbadala ya wale ng'ombe, ikawe mbadala. Damu ya Yesu, damu ya Yesu iende kwenye ukoo wetu, kwenye taifa, kwenye nchi, kwenye ardhi, kwenye anga, kwenye bahari, kwenye mito, kwenye miamba, kwenye mawe, kwenye mapango. Ikavunje kila agano la kwenye madhabahu, ikavunje kwa damu ya Yesu. Omba kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Vunjika madhabahu, vunjika madhabahu ya shetani, vunjika madhabahu ya miungu, vunjika madhabahu ya uchawi, vunjika madhabahu ya ulemavu, vunjika madhabahu ya usiwi, vunjika madhabahu ya upofu, vunjika madhabahu ya maskini, vunjika madhabahu ya laana, vunjika madhabahu ya mikosi. Vunjika kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Simamisha sadaka yako, sema hivi: Bwana Yesu. Tuseme wote kwa imani na kwa sauti: Bwana Yesu. Tunachukua sadaka zetu, tunaziunganisha na damu yako, ili kuvunja madhabahu zote za shetani, zote za mababu na mabibi, kizazi cha kwanza paka cha 21. Leo uumbaji wote wa Mungu usikie, tumevunja madhabahu zote, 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 kule Mbeya, kule Mwanza, kule Shinyanga, kule Tabora, kule Singida, kule Arusha, kule Zanzibar, kule Unguja, kule Tanga, kule, kule, kule Luvuma, kule Luvuma, kule Mtwara, kule Lindi, kila mahali, kule Geita, kule Katavi, mikoa yote, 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 yote. Tumevunja tukiwa Dar es Salaam, tumezivunja madhabahu zote, zote, zote kwa jina la Yesu. Enyi madhabahu, sikilizeni na uumbaji ukasikie, tumewavunja, hamna uhai
hamna uhai, hamna nguvu, hamtatumiwa na shetani kutufuatilia, kuturudisha nyuma kuanzia leo kwa damu ya Yesu. Na watu waseme amina. Simevunjika, simevunjika. Sema Bwana kwa sadaka hii. Tuseme kwa imani, kwa sauti. Kwa sadaka hii ninaiunganisha na damu ya Yesu ili ikajenge madhabahu ya Bwana Yesu kwenye ukoo wangu, kwenye familia yangu, kwenye ndoa, kwa watoto, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye kilimo, kwenye ufugaji, kwenye uvuvi. Ikajenge madhabahu ya Bwana ya afya, ya uzima, ya maendeleo, ya miaka kamilifu, ya uhai, ya akili, ya umoja, ya upendano, ya udugu, ya masaidiano, ya kufanikiwa, ya kuendelea. Bwana, ninajenga. Sauti yako ni muhimu. Ninajenga madhabahu yako kwa sadaka ya damu yako. Na sadaka hii ninayokutolea, ninajenga madhabahu yako kwenye nafsi ya ukoo, kwenye nafsi ya familia, kwenye nafsi ya watoto, kwenye nafsi ya biashara, kwenye nafsi ya kilimo, kwenye nafsi ya kazi, kwenye nafsi ya uvuvi, kwenye nafsi ya maendeleo, kwenye nafsi ya ubunifu. Ninajenga madhabahu iliyo hai ya Yesu Kristo, na ijengwe kwa mawe 12 ya wana wa Israeli, na ijengwe kwa mawe 12 na jiwe la pembeni. Yesu Kristo ndiye awe msimamizi wa hiyo madhabahu kwa jina la Yesu. Kuanzia leo niko ndani ya madhabahu ya Yesu Kristo. Familia yangu, watoto wangu, ndoa yangu, ukoo wangu, taifa langu, nchi yangu, ardhi yangu, na uumbaji wote wa Mungu Baba upo kwenye madhabahu ya Yesu Kristo kuanzia leo. Naamini hivyo. Bwana Yesu, tumeomba, tumeamini. Roho Mtakatifu, madhabahu hizi zimejengwa ndani yetu za Yesu Kristo. Sasa tuna uhai na tuna nguvu ya madhabahu ya Yesu Kristo. Na kuanzia sasa, kuhani mkuu wa maisha yetu ni Yesu Kristo. Kuhani mkuu sio shetani. Kuhani mkuu sio mapepo. Kuhani mkuu sio majini. Kuhani mkuu sio waganga, sio mizimu. Kuhani mkuu wa madhabahu ya nyumba yetu, familia, ukoo, taifa, ni wewe Yesu Kristo uliyefufuka pamoja nasi. Sasa tuko hai kwenye madhabahu yako kwa jina la Yesu aliye hai. Kanisa sema amina. Sema tena amina. Kuhani mkuu sasa ni Yesu Kristo. Ndio kuhani wa ukoo wako, ndio kuhani wa biashara yako, ndio kuhani wa ndoa yako. Kama ni Yesu anaenda kuokoa, anaenda kuinua, anaenda kuponya, anaenda kubariki, anaenda kuzidisha, anaenda. Tutarudi na ushuhuda hapa kwa jina la Yesu aliye hai. Naomba ukiwa umeshika sadaka yako hivyo hivyo uketi. Natamani hiyo sadaka yako iongee. Natamani hiyo sadaka yako iongee. Naomba niseme machache kabla tujatoa sadaka zetu. Na naomba uwe makini na hicho ambacho nakileta kwako. Kwamba ninajua
ulifunga na ulikuja mahali hapa, kuna mambo ambayo ulikuwa unatamani Mungu Roho Mtakatifu yafanye. Kuna mambo uliyaleta kwenye madhabahu ya Mungu. Na imani kabisa hakuna mtu ambaye alikuja mahali hapa kwamba tu amekuja. Hata wale ambao wamekuja leo, kwamba kuna mambo umeyaleta kwa Mungu, uliyaleta kwa Mungu. Kuna mambo unayatamani Mungu ayafanye kwako. Kuna vitu unatamani vitokee kwenye maisha yako, ama kwenye familia, ama kwenye afya, ama kazini, ama kwenye biashara, au katika eneo lolote lile la maisha. Yako mambo, kuna vitu ulikuwa unatamani viende vikatokee, au kwenye uzao wako, ama kwenye maono, ama kwenye biashara, ama kwenye mahitaji yako na kadhalika. Nataka kusema neno moja kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura 30 ule mstari wa 22. Mwanzo 30 ule mstari wa 22. Mwanzo 30 ule mstari wa 22. Kwa natamani utakapokuwa unakuja kutoa sadaka yako, na zoezi jingine litakalokuwa linaendelea, sadaka yako ije inaongea na wewe uje unaongea kwa ajili ya yale ambayo yalikufanya leo ufunge. Hata wale ambao wanatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, na imani kabisa tunaenda kuhitimisha mfungo wetu kwa mambo mbalimbali ambayo tutayafanya, lakini na imani kabisa kuna mambo ambayo ulifunga ili Mungu aenda kaonekane kwayo. Inaweza kuwa ni ndoa, inaweza kuwa ni watoto wako na kadhalika na kadhalika. Na kama nakumbuka mara kwanza tulipofungua mfungo wetu ile siku ya Alhamisi, nilisema kwanza Mungu anataka uje umwambie kile ambacho Mungu anataka ufanye. Mwambie kile ambacho Mungu anataka afanye kwenye maisha yako na kadhalika. Kitabu cha Mwanzo ile sura 30 ule mstari wa 22. Maneno ya Mungu anasema namna ile. Mungu akamkumbuka Raheli. Mungu akamsikia. Akafungua tumbo. Akampa, akapata mimba. Akazaa mwana, akasema Mungu ameondoa aibu yangu. Akapata, akamwita jina lake Yusufu, akisema Bwana aniongeze mwana mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Nasema jambo kifupi sana kwamba Biblia inasema Raheli, kama ambavyo mnajua, aliolewa kihalali kabisa na nani? Na Yakobo. Na alipoolewa na Yakobo, Yakobo alipa mahari ya miaka 7 ili ampate huyo Raheli. Lakini miaka 7 imeisha, ile siku ya harusi Laban badala ya kumpa Yakobo Lea, ambaye Yakobo ametabika kwa ajili ya Lea, ya laheri, akampa Lea, akambadilishia, akampa kitu ambacho Yakobo hakihitaji na wala hakukiomba na wala kukitafuta. Hata maisha yetu yako hivyo hivyo. Wakati mwingine tunaishi maisha, tunapata vitu ambavyo sio vya kwetu. Tunapata waume, tunapata wake, tunapata kazi, tunapata biashara, tunapata mambo fulani ambayo kimsingi sio ya kwetu, kwamba shetani ameyabadilisha yale ambayo Mungu alitamani yatokee kwenye maisha yako. Shetani anabadilisha, analeta mambo mengine, analeta magonjwa, analeta mafarakano, analeta maskini, analeta mke, analeta mume ambaye sio wa kwako, sio wa maono yako na kadhalika. Mwisho wa siku tunaishi maisha ambayo sio kwetu, maisha sio na furaha, maisha sio na amani. Na mbaya zaidi kilichotokea ni kwamba wakati Lea ameingia kwenye ndoa ya mdogo mtu, kwa Lea ilikuwa ni ndondokela, ilikuwa ni bahati. Lakini sio kwa Raheli. Kwa Raheli alikuwa ni machozi na maumivu na majuto, kwamba anajua anaingia kwenye ndoa, anaingia kwenye maisha ya mazuri, naenda kupata kazi, naenda kuinuliwa, naenda kukaa kwenye nyumba yangu, halafu kinakuja kitu ambacho hake ukitegemea. Haleluya. Tunapoacha kuomba, shetani anatubadilishia baraka zetu, analeta za kwake, anaondoa za kwetu. Sema amina. Tunapofunga na kuomba namna ile, vile vya kwetu vinarudi katika jina la Yesu. Vile vya kwetu vinarudi katika jina la Yesu. Vile vya kwetu vinarudi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, maana mbele hai. Biblia inasema Lea alipoingia kwenye hiyo ndoa, akaanza kuzaa double double. Mwaka huwa nazaa na mwaka na nazaa na mwaka na nazaa na mwaka na nazaa. Kazaa watoto wanne. Alafu Biblia inasema Labana akamwambia nani Yakobo kwamba kama unataka unamtaka Lea, tumika miaka 7 mingine. Na jamaa alivyokuwa anampenda Raheli, akakubali kutumika miaka 7 mingine ili apate kitu anachokihitaji. Tumekuja hapa kufunga na kuomba tupate kitu tunachokihitaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, maana mwele hai. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema ulifika wakati Raheli uzalendo kamshinda. Akasema ninaona uchungu, nina maumivu, nina wivu
kwa ajili ya Lea ameingia kwenye ndoa yangu halafu anazaa kama ana akili nzuri. Anamwambia mume wake kwamba tafadhali naomba ingia kwa mke wangu kwa kijakazi wangu Zilipa ili uzae naye. Labda nitajisikia amani. Hizo ni baraka bandia. Kuna mambo na wazuka tamani ya tokeni kwa sababu tu kile ulichokula kitaji umekikosa. Hatutaki hiyo miujiza bandia. Hizo baraka bandia. Tunataka zile baraka ambazo utazeeka unashangilia. Utakufa unashangilia. Unasema hakika nimebona Bwana. Hallelujah. Artificial miracles hatuzihitaji. Tunataka baraka halisi. Hallelujah. Sio ngoja nataka nikwambie kuna kazi unaweza kupata kazi kusema ngoja tu nizae au ngoja tu nifanye hiyo kazi, ngoja tu nifanye hiyo biashara, ngoja tu nifanye hiki kwa sababu kile nilichokuwa nakihitaji hakipo. Na unaweza kufanya hivyo kwa ajili ya kuaridhisha na kuwafurahisha watu. Hapa kwa Yesu hakuna kumfurahisha mtu. Tunapata kilicho cha kwetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwana mwili hai. Ndio maana tuko mahali hapa. Ndio maana tuko mahali hapa. Tunataka kitakachokupa amani kwenye moyo wako. Sijaeleweka katika jina la Yesu. Hallelujah. Biblia inasema Lea alipoona Raheli amefanya huo mchezo akaongeza watoto wengine mpaka 7 sio 6. Alafu akatoa akasema kama ni issue ya kijakazi na mimi ninao. Akamwambia mume wake Yakobo ingia zaa naye. Akazaa naye watoto wawili. Alafu tunaona kuna mchezo pale wakati Raheli anamwambia Yakobo kwamba zae na mjakazi wake. Lengo likuwa ni mtoto mmoja, lakini tunashangaa kazana mtoto wa pili. Hatuoni mahali pengine alipokuwa anasema zana ni mtoto wa pili. Kuna vitu kisharuhusu kimoja kinakuja na kingine. Kiwe kizuri au kiwe kibaya, sema amina. Amen. Kuna watu hawajanielewa, utakuja kunielewa ukizeeka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie. Kwenye ule wakati Lea amezaa mtoto wa 7, anasema sasa mume wangu huyu Yakobo atahamia kwangu. Maana mpaka sasa nimezaa watoto 7. Raheli hana mtoto mmoja. Mimi nammiliki Yakobo kwa sababu Lea, Raheli hana mtoto. Biblia inasema inavyoonekana kuna mambo mengine kama ndugu yangu alivyosema, kuna mambo mengine hayajaandikwa kwenye Biblia. Inavyoonekana Raheli alipofika mahali akagundua kwamba siwezi kufanya mashindano na dadangu. Dadangu ana uzao wa nje. Sasa siwezi kushindana naye. Akaamua kusimama kumtafuta Bwana. Sema amina. Akaamua kusimama kumkumbusha Bwana kwamba hata huyu aliyeingia kwenye ndoa yangu mwenyewe nilikuwa ni mimi. Huyu amechomekewa. Sema amina. Biblia inasema wakati Lea anajua amemaliza kwamba hakuna kitakachotokea kwa Raheli, ndipo Mungu anasema akamkumbuka. Akampa uzao. Akamondolea aibu. Nataka jioni ya leo na katika mfungo huu mpaka tutakapokuwa tunamaliza mwaka, Mungu afanye mambo mawili kwako. Kwanza akukumbuke. Pili akuondolee aibu yako. Kuna mambo uliyapitia kwenye maisha yako yakapoteza heshima, yakapoteza thamani yako. Kuna mambo yamechelewa kwenye maisha yako. Kuna mambo yametokea kwenye familia yako. Kuna mambo yamechotelewa kwenye maisha yako. Umechelewa kupata kazi, umechelewa kuolewa, umechelewa kuzaa, umepoteza vya thamani ulivyokuwa navyo. Nataka kusema kwa jina la Bwana wa majeshi, Bwana akukumbuke, akuondolee hiyo aibu. Kama walisema ni tasa, kama walisema azai, kama walisema hana elimu, kama walisema na ukimwi, kama walisema na kansa, kama walisema hawezi, kama walisema hawatafanikiwa, Bwana akukumbuke, aondoe hiyo aibu, afute hayo maneno, afute hayo maneno walionena juu yako. Hata wale waliokuwa nasema sasa tumemaliza, hata inuka tena, hata barikiwa tena, hata fanikiwa tena. Bwana akukumbuke. Kama ni huduma yako, kama ni sadaka zako, kama ni utumishi wako, hebu nenda mbele za Mungu sasa. Nataka uombe, nataka sasa uombe kwamba ninakuja kwako na sadaka, ninakuja kwako nimefunga Bwana, kuna mambo yalimeleta kwenye madhabahu yako. Inaweza kuwa ni mume wako amekutia aibu, anaweza kuwa ni watoto wako, yanaweza kuwa ni maisha yako yamekuwa ya aibu. Omba, omba. Sioni watu wanaomba hapa, sioni watu wanaomba, sioni watu wanaomba, sioni watu wanaomba,
Sioni watu wanaomba, unajua, unaibu gani kuna unazipitia. Wengine tumeachwa, wengine tumeachwa, wengine tumeachwa. Watu wameinuliwa, sisi tunazomewa. Watu wameinuliwa, watu wanabarikiwa, sisi tuko pale pale. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Mwambie Baba niondolee aibu. Baba unikumbuke kwenye mfungo huu. Baba unikumbuke kwa sadaka hizi. Baba unikumbuke kwa kujitoa kwako. Baba unikumbuke e Bwana, kwa yale mema nililoyafanya. Uyakumbuke e Bwana. Biblia inasema kuna akida alikumbukwa kwa sababu ya sadaka zake alizotoa. Mwambie Bwana majeshi jioni ya leo, akumbuke sadaka zako unazotoa kwa yatima na wajane, unazotoa kwa watumishi wa Bwana, unatoa kwenye madhabahu ya Bwana. Biblia inasema sadaka inaongea. Sadaka iende kaongee mahitaji yako, ikaongee juu ya afya yako, ikaongee juu ya ndoa yako, ikaongee juu ya kazi yako, ikaongee juu ya huduma yako, ikaongee juu ya maisha yako, kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu omba, omba kwa sauti, omba kama hujawahi kuomba, omba kama hujawahi kuomba. Mwambie Baba, ninakuja mbele zako sasa, ninaomba unikumbuke mtoto wako. Omba usiache, omba usiache, omba usiache, omba usiache. Kuna nguvu inashuka. Wewe unajua unapitia maisha gani? Wengine ni kituko, tunaonekana ni vituko, tunaonekana ni vituko, tunaonekana ni vituko. Wengine tumebeba maumivu, tumebeba aibu. Kazini ni aibu. Wengine tumesingiziwa maneno mapaya. Wengine tumesingiziwa maneno mapaya. Tumesingiziwa maneno mapaya. Kuna maneno mapaya tunatembea nayo. Watu wamenena juu yetu. Watu wamenena juu yetu. Watu wamenena juu yako. Watu wamenena juu yako. Wameongea mapaya juu ya maisha yako. Mwambie Baba, naomba unikumbuke. Uniondolee aibu. Uniondolee aibu. Uniondolee aibu. Uniondolee aibu. Uniondolee aibu kwenye ndoa yangu. Uniondolee aibu kwenye familia yangu. Uniondolee aibu kwenye maisha yangu. Kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo wa Nazareti wa Ulai. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndio Bwana, na nguvu zako, na uweza wako, na utisho wako, na uweza wako, na utisho wako. Naomba tuliokaa tusimame. Tuko finali, usikubali adui akakutenda kwa hila. Simama na miguu yako, kama una uzima kwenye miguu simama. Shetani asikutende kwa hila. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Usikubali huo utukufu uondoke, ukaondoka bila huo utukufu. Inua mikono yako juu miwili. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari ule wa 30 na 31, Biblia inasema nao walipokwisha kuomba mahali pale pakatikiswa, nao wakajaa nguvu, wakawa na ujasiri wa kulihubiri neno na kupeleka habari njema. Hizi siku tatu Mungu ametupa, hatujaja kupoteza muda. Iko neema iko juu yetu ambayo haikuwepo hapo mwanzo. Uko ujasiri unaingia ndani yetu ambao mwanzo hatukuwa nao. Iko nguvu mpya inaingia ndani yetu ambayo mwanzo hatukuwa nayo. Hata kama uliinama nafsi yako, ninaamini wiki hii Bwana anakuinua kwa upya kabisa. Wanaelewa waseme amen. Soma Biblia kwenye kitabu cha Waamuzi, habari ya Samsoni. Biblia inasema alipokwisha kutenda dhambi, alipong'olewa macho, ilikuja saa ambayo Bwana alimkumbuka. Alipoitwa kwenda kucheza, wale Wafilisti walidhani bado Samson ni yule yule ambaye ametobolewa macho. Wakaja ili wamdhihaki acheze mbele ya mfalme, acheze ngoma mbele ya mfalme. Lakini Samson aliitumia ile nafasi vizuri. Alipoenda akamwambia muongoza, naomba uniongoze mpaka kwenye nguzo, uniache nikae kwenye hizo nguzo. Wakati Samson acheze mbele yao, hawakujua ni saa ambayo Mungu amemkumbuka tena. Samson akasema, e Bwana, unikumbuke mara hii tu ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti hawa. Natamani ndani yako Mungu ajaze nguvu. Hata kama umeomba sana, futa kama vile hujaomba, unaanza upya.
omba kwa kiwango ambacho nguvu takazoondoka nazo hapa ni kama tuliingia sheli, tunajaza full tanki. Tukitoka hapa tutatoka kama tulivyokuwa. Inua mikono yako miwili juu. Inua mikono yako miwili juu. Usikubali shetani akuchoshe. Usikubali shetani akuchoshe. Usijione kama umeomba sana. Biblia inasema hata sasa mjaomba bado kwa kiwango cha kumwagika damu. Nataka tuombe nguvu za Mungu hapa. Nguvu za Mungu hapa. Kuna watu mlikuwa mnaomba masaa mengi sana lakini mmechoka. Kuna watu mlikuwa mnanena kwa lugha lakini hamwezi kunena kwa lugha tena. Kuna watu mlikuwa na mzigo wa maombi wa kuombea kanisa hamwezi kuomba tena. Kuna watu mmeombea ndoa zenu mpaka mmechoka, mmekata tamaa, mmepaki pembeni. Mungu anataka kujaza nguvu mpya tena. Nguvu mpya tena. Nguvu mpya tena. Na Yesu akawaambia wanafunzi wake, msitoke hapa mpaka atakapoajilia Roho Mtakatifu. Atawajaza nguvu nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Jioni ya leo sitaki uondoke bila hizo nguvu za Mungu. Uondoke na utiisho wa tofauti, upako wa tofauti, mabaraka ya tofauti, utiisho wa tofauti. Inua tu mikono yako ndio. Karabasa ndarabu. Rika ndarabu. Ndio Roho Mtakatifu anapita. Roho Mtakatifu anapita. Roho Mtakatifu amepita. Usikae kwa hasara, kaa mkao wa kupokea nguvu za Mungu, wa kupokea nguvu za Mungu. Sema hey, Yesu. Tamka kama mtu aliye na kiu jioni ya leo hataki kutoka kwa hasara. Sema hey, Yesu. Jioni ya leo tunapohitimisha maombi haya ya siku tatu, Yesu, tunajua ya kwamba hatujapoteza muda, tumekuja kwa faida. Na neno lako linasema wanitafuta kwa bidii wataniona. Jioni ya leo nataka kukuona. Jioni ya leo nataka kuona nguvu zako, uweza wako, mamlaka yako. Sai ninaita nguvu zako zinijaze. Nguvu zako zinijaze kama siku ya Pentekoste. Ondoa uchovu, ondoa kukata tamaa. Sai ninakuita Yesu. Yesu! Yesu! Ndio. Inua tu mikono. Naenda kuhesabu mpaka tatu. Utaita Yesu, Yesu kwa nguvu. Kuna watu wanajazwa nguvu mpya. Kuna watu wanajazwa nguvu mpya. Ukisikia kunena kwa lugha usikate. Moja, mbili, tatu, ita Yesu! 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 Ita, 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 ita. Ita, ita, ndio, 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 ndio. Pokea, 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 pokea. Ndio, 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 ndio. Jazwa, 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 jazwa nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya. Paza sauti yako usinongone. Ukisikia kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Ukisikia kulia, lia. Ukisikia kupaza sauti, paza sauti. Ndio, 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 ndio. Pokea, pokea nguvu mpya. Pokea upako, pokea mafuta ya Roho Mtakatifu. Pokea mafuta ya Roho Mtakatifu. Pokea, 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 pokea. Paka kule nyuma, paka kule juu. Ndio, ndio, unajazwa, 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 unajazwa. Pokea, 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 pokea. Usikubali kunyamaza. Usikubali kunyamaza. Ondoa wa uchovu, ondoa wa uvivu. Unapokea, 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 unapokea. Paka kule nyuma. Ndio, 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 ndio. Karabasanda labo. Rikanda karabasanda. Riababa basiki, riababa.
Randa kori abasiki. Ndiyo. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Karaba sanda korobo siki. Inua mikono yako juu. Inua. Wale ambao mnanena kwa lugha endelea kunena kwa lugha. Kuna watu bado hawajafuka hapa. Kuna watu hawajafuka na Roho Mtakatifu ananionyesha wanahitaji kujaza nguvu mpya. Wanahitaji kujazwa kufurika kwa kiwango cha kusukwa sukwa. Ukisikia kulia, lia. Ukisikia kupiga magoti, utapiga magoti. Ukisikia kupaza sauti, paza sauti. Hii ni finali ama za shetani ama za kwetu. Yesu paka ele ajaze nguvu za ndani yetu paka kieleweke ndani yetu. Sema hey, Yesu. Paza sauti sema hey, Yesu. Sai ninaita nguvu za Roho Mtakatifu unijaze. Sai nijaze. Nichase, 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 nichase. Haya, omba kujazwa, omba kujazwa, omba kujazwa. Furika, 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 furika. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Karaba sanda koromosika. Rikanda kokore abasa. Usinyamaze, usinyamaze. Kuna kitu kinapita, kuna kitu kinapita, kuna kitu kinapita. Ndiyo, usinyamaze, usitegee. Unategea kwa ajili ya hasara yako mwenyewe. Jazwa nguvu mpya, jazwa nguvu mpya, jazwa nguvu mpya. Pokea, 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 pokea. Usinyamaze, usishangae wengine. Pokea, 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 pokea. Upako maradufu, upako maradufu, upako maradufu. Ndio. Pokea, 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 pokea. Waliochoka, watiwe nguvu mpya, watiwe nguvu mpya, watiwe nguvu mpya. Pokea, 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 pokea. Vipawa, vipokee nguvu mpya. Karama, pokea nguvu mpya. Pokea, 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 pokea. Waombaji, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya. Nafsi zilizoinama, inuka kwa upya, inuka kwa upya. Jazwa nguvu mpya, jazwa nguvu mpya, jazwa nguvu mpya. Ndio. Karabosa ndarabasiki. Ndio, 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 ndio. Ndio, kama Pentecoste, kama Pentecoste, kama Pentecoste. Ndio. Karaba sandabu. Ebu kamata moyo wako. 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 Funika tu macho yako, simuangalie mtu. Huu muda sio wa kuangalia mtu. Huu muda sio wa kuangalia mtu. Nilikuambia juzi, shetani haogopi wewe kufika hapa. Anaweza kukuruhusu ukakaa mpaka kwenye kiti siku zote tatu. Anachoogopa shetani ni kupokea cha tofauti ambacho hukuwa nacho. Anaogopa nguvu za Mungu. Na mimi nataka nikwambie, hatutaki kuondoka na hasara. Nataka tuondoke na nguvu mpya. Sema hey, Yesu. Chochote kilicho ndani yangu kinachozuia nguvu zako ninakiondoa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Saa hii ninaomba tena ujazo, tena upako, tena utiisho, tena. Saa hii Roho Mtakatifu ninakuita. Roho Mtakatifu, njoo. Ita. Ita nguvu za Roho Mtakatifu zitembee, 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 zitembee. Watumishi wa Bwana, pokea nguvu mpya. Roho ya ualimu, pokea. Roho ya uhubiri,
pokea, ndio roho za kinabii, pokea, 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 ndio. Omba kwa ajili ya karama zako, omba kwa ajili ya karama za watoto wako. Pokea hizo karama kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni karama za uponyaji, kama ni karama za unabii, kama ni matendo ya imani, kama ni hekima, kama ni hekima, kama ni hekima, kama ni maarifa, kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea! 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 Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwana mli hai. Pokea karama zako, pokea vipawa vyako, pokea kibali, pokea heshima, pokea utukufu, pokea, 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 pokea. Biblia inasema mafuta yanavunja nira, nira zinavunjika. Roho Mtakatifu ni mafuta, Roho Mtakatifu ni mafuta. Nira za umasikini, nira za magonjwa, nira za mapepo, nira za laana, nira za mizimu, nira za umasikini zinavunjika leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu tembea, Roho Mtakatifu tembea. Gusa watoto wako, gusa maisha yao, gusa nyumba zao, gusa ndoa zao, gusa huduma zao, gusa Bwana kwa damu ya Yesu. Yes, yes Lord. Usiwaache kama walivyokuja Bwana. Nguvu ya kusoma neno, nguvu ya kuomba, nguvu ya kumtumikia Bwana iamke kwa upya ndani yao, iamke kwa upya ndani yao, iamke kwa upya ndani yao, iamke kwa upya ndani yao. Mafuta yakavunje hata udongo waliopeba unaowafunga na nyumba zao, unaowafunga na makaburi, unaounganisha na kuzimu, unaounganisha na kuzimu. Mafuta ya Roho Mtakatifu yatembee, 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 yatembee. Hata kama ni Moshi, hata kama ni Songea, hata kama ni Tanga, hata kama ni Milo, hata kama ni Ludewa, hata kama ni Bagamoyo, hata kama ni Zanzibar, hata kama ni Mwanza, hata kama ni Kigoma, kwa damu ya Yesu. Yes Lord. Inua hiyo sadaka yako, unaendelea kuomba na hiyo sadaka yako umeinua kwa Bwana. Unaendelea kuomba kwa hiyo sadaka yako umeinua kwa Bwana. Kuna uponyaji unaonekana hapa. Wako watu wanafunguliwa mikono, kuna watu walifungwa kamba kwenye mikono. Wako watu wanafunguliwa matumbo hapa kwa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Wako watu wanafunguliwa miguu yao hapa na waona. Kuna miguu inafunguliwa hapa, ni kama vile kumechimbiwa mahali. Kuna mtu anatoka kwenye shimo, miguu ilichimbiwa mahali. Inatoka! Inatoka! Yes! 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 Kuna watu wanatoka kwenye roho za madeni. Kuna watu wanatolewa kwenye roho za madeni hapa. Kuna watu wanatolewa kwenye roho za madeni kwa damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu. Santa Roho Mtakatifu, Roho wa Baba, Roho wa neema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwana mli hai. Naomba unakuja mbele yako hapa huku, naomba watumishi wa Bwana tutakuja mahali hapa tufanye zoezi moja, tuweke mikono juu watumishi wa Mungu hapa. Na wale ambao wanataka kutuma sadaka wanaosikiliza redio, namba ni 0767 80 1747. Kuna watu wametuma ujumbe kwamba nataka kutuma sadaka zenu. Namba ni 0767 80 1747, 0767 80 1747. Tunaendelea kuomba, endelea kuomba, usikate hiyo flow, usikate hiyo flow, usikate hiyo flow. Tunataka tuombee ushirika mtakatifu, tuombee mwili na damu ya Yesu Kristo vitakavyotolewa kwenye madhabahu hii na madhabahu nyingine zote ziwe na nguvu za kuponya watu. Na Biblia inasema mafuta yanavunja nira, nira zikavunjike kwenye maisha ya watu katika jina la Yesu. Ombea mafuta matakatifu, lakini ombea ushirika mtakatifu unapofanyika kwenye ibada, makanisa yote, uwe na nguvu ya kuponya watu, uwe na